Amen. God, it shall bless you. Let us give him a clap of our hearts. Amen. I greet you in the name of Jesus Christ. Also, I do welcome you in our service today, this morning. You may be still for a while. Just two announcements before we go straight to the reading of the Word of God. And one is that we are going to have water baptism after the service. We were to do it last Sunday. But there was communication breakdown. But today, I have Brother Sean and Sister Agnes there. All from Ibuka's church. Wote kutoka kanisa la Ibuka. We have Ibuka Junior here. Na tuna Ibuka mdogo hapa. And he is going to help us as we go to doing that service. Na tutusaidia tukienda katika hiyo huduma. Oh, Brother Mwema, I want to believe you came later to baptize these people. Okay. Well, so we are going to have this service after the after our main service here. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo batizo baada ya ibada zetu. Kindly I request some few brethren to follow us there. Na waomba wadugu washashe watufuate kule. If you feel you can, ukiweza, you just come together with us. Utaandamana nasi. Immediately after service, mara moja tu baada ya ibada, we will do that. Tutafanya hivyo. There's some money we promised to buy a mixer and a laptop. Na kuna pesa basi tuliahidi ya kwamba tutanunua kile shobo cha kupasia sauti. We kindly remind you about it. Pia tunawakumbusheni nyote. Make an effort of paying your pledges. Ufanye juhudi za kulipa hiyo maagano yako. And on or before the date we agreed of next month, the 15th. Kabla ya siku ile tuliagana tarehe 15 mwezi ujao. So that we can be able to achieve buying that thing. Ili tukaweza kuafikia kununua hii shobo. And when you do that, God will bless you. Ukifanya hivyo Mungu akubariki. Amen. So let us be on our feet. Tukasimame na miguu yetu. And say a word of prayer. Tukaweza kuomba. So that we can read the Bible. Ili tukaweza kuingia katika usomaji wa maandiko. And hear what he wants to tell us this morning. Kisha tusikie ni yapi atatueleza asubuhi ya leo. Let's pray. Tukaomba. Precious Lord and our Heavenly Father, our Savior and our Redeemer who died on the cross because of our sins, we come before thy throne this morning. Lady, to worship you in truth and in spirit. Amen. And Lady, Lord Jesus Christ, to give you a sacrifice of our bodies that is wholly accepted unto thee, O Father. Amen. So, Lord Jesus Christ, we repent our sins and our many mistakes that, Lord Jesus Christ, we do every hour. So that, Lord Jesus Christ, by your blood, you can wash us, cleanse us, and sanctify our minds and our souls and our spirit, Lord Jesus Christ. And so that, Lord Jesus Christ, we might be able to have a fellowship with you. Amen. For you said you do not hear the prayers of sinners. Amen. And that is why, Lord Jesus Christ, we are careful to approach thee, Lord Jesus Christ, with a newness of life through the blood of Jesus Christ. We know, Lord Jesus Christ, that you have never promised something that you are not able to fulfill. When you said, Lord Jesus Christ, through the mouth of your prophet Joel, that you are going in the last days to pour your spirit upon all flesh, that, Lord Jesus Christ, you started doing on the day of Pentecost. Amen. And now, Lord Jesus Christ, we know that your promises endure forever, and all your promises are true, O God. Father, in the name of Jesus Christ, Amen. We are living in a day when that promise is again supposed to come to us. And we are looking forward in Lord Jesus Christ into receiving it, O Father. And may you, Lord Jesus Christ, this morning be delighted to pour your spirit upon your people. Amen. That Lord Jesus Christ, these people that are here, that are looking for the new birth and the baptism of the Holy Ghost, may receive that experience and have a blessed assurance in their heart that they are candidates of rapture. Do that for the sake of glory of your holy name. We welcome you in our midst, O Father.
said where two, three are gathered, you are together with them. Amen. And whatever Lord Jesus Christ they ask, you will grant the desires of their heart. Amen. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, I come, Lord Jesus Christ, with the needs and the desires of these people before thy throne. For you said, Lord Jesus Christ, let our needs be known by thee, and you are going to give the desires of our heart. I pray that in the name of Jesus Christ, God, who is able to see the intents of heart and the mind of people, you are able, Lord Jesus Christ, to see the needs of these people. Amen. I pray that you are going to give them the desires of their heart. If they are sick, Lord Jesus Christ, I pray for their healing. If they are looking, Lord Jesus Christ, for a change of their nature, I pray that you give them the baptism of the Holy Ghost and the new birth. And if, Lord Jesus Christ, they are looking victory in any area of their life, Lord, may you give that, them that victory, oh Father. And Lord Jesus Christ, whatever they are looking for, both physical and spiritual gifts, and Lord Jesus Christ, blessings, may you all give all this, Father, for you paid all them, Lord Jesus Christ, on Calvary 2,000 years ago for your children. Do that, Lord, for the sake of glory of your holy name. And Lord Jesus Christ, bless the reading of your word. Lord Jesus Christ, may you take us, Lord Jesus Christ, here and speak to your people. We are just vessels to be used by thee. We dedicate ourselves under the blood of Jesus Christ. Now, Lord Jesus Christ, you are going to overlook our weaknesses and our failures, so that, Lord Jesus Christ, by your Spirit, you may use us. Make us, Lord Jesus Christ, your mouthpiece, and speak to your people, Lord, that which is good and perfect, Lord, in the building of their faith. It's our humble prayer, Lord, we pray in Jesus' name. And the church say, amen. So God shall bless you. Let us read the book of Romans chapter 8. Kitabu cha Warumi mlango wa 8. Brother Sean, Sister Agnes, you must be carrying your Bibles. If you want to learn to open the Bible and to know where the scriptures they are, you must all the time carry your Bible. So we are going to read the book of Romans. Tutasoma kitabu cha Warumi. Chapter 8 verse 28 to 30. Mlango wa 8. Verse 28 to 30, where the Bible says, and we know that all things work together for good to them that love God and to them that are called according to his purpose, for whom he did foreknow, he also predestinated to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called. And them he called, them and whom he called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Yani wale walioitwa kwa kusudi lake, maana wale aliwajua kitangu asiri aliwashagua tangu asiri wafana, maana wale aliowajua tangu asiri aliwashagua tangu asiri wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili wa hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. May the Lord add the blessing upon the reading of his word. Bwana bariki usomaji wa neno lake. You may be seated. Mweza ka. For a title, kwa kishwa cha somo langu, We will talk about the new birth and the Holy Ghost baptism by God's grace. Tutanena kuhusu kuzaliwa upya na ujazo wa Roho Mtakatifu kwa neema ya Mungu. And for inspiration, na kwa uwisho wangu, we are talking of justification by faith. Tunanena kuhusu kuhesabiwa haki kwa imani. We are still looking and teaching ourselves about the true experience of the new birth and of the baptism of the Holy Ghost. Na tugali tunajifunza ule ujuzi wa kweli wa kuzaliwa mara ya pili na ujazo wa Roho Mtakatifu. Brother Sean, Sister Agnes, you have come in the right time where you can hear a message that is going to be a blessing to you. Na dada mmekuja wakati unaofaa wa ujumbe ambao utawasaidia. Because this is where we all should have started.
Kwa sababu hapa dipo si zote tulifaa kuanzia. And then we walk with the Lord. Kisha tutebee na Bwana. Until we are born again and are filled with the baptism of the Holy Ghost. Mpaka tujazwe, tuzaliwe na Bwana na kujazwa na Roho Mtakatifu. And that is why we are talking of this experience of the new birth and the baptism of the Holy Ghost. Ndio maana tunanena kuhusu ujuzi wa kweli wa kuzaliwa mara ya pili na ujazo wa Roho Mtakatifu. And we want to have a genuine experience. Na tunataka tuwe na ule ujuzi wa kweli. For we know. Kwa vile tunajua. Without the new birth and the baptism of the Holy Ghost. Bila kuzaliwa upya na ujazo wa mtakatifu. We won't make it to the rapture. Hatutaweza kunyakuliwa. And if you don't make it to the rapture, you know. Na kama basi hautanyakuliwa unajua. That you will go to hell. Ya kwamba utaenda kuzimu. And because you must be born again. Kwa sababu lazima uwe umezaliwa mara ya pili. You must be filled with the baptism of the Holy Ghost. Lazima uwe umejazwa na Roho Mtakatifu. And believing that you are good student of the Bible. Na nikiamini Yakobo yeye ni msomi mzuri wa Biblia. And of the message of the day that we are living. Na ujumbe ambao tunaishi siku tunayoishi. Just to remind you a little bit. Na kuwakumbusheni tu kidogo. We say that this new birth we are talking about. Tulisema kwamba huku kuzaliwa mara ya pili. And the baptism of the Holy Ghost. Na ujazo huu wa Roho Mtakatifu. Start at conception. Unaanzia mahali pa kudugwa mimba. Even in natural we say. Hata katika hali ya kawaida tunajua. There is no birth that can happen without a conception first. Hakuwezi kuwa na kuzaliwa ijapo kuwe kwanza na kupata mimba. A woman conceives in her womb a child. Mwanamke ndani ya mimba yake anapata mtoto. And she carries that pregnancy. Na anabeba ule ujauzito. And at the end there is a birth. Na pale mwisho kuna kuzaliwa. And in time of birth. Na wakati wa kuzaa. There is a breath of life. Kuna ile pumzi ya uhai. That comes to this child. Ambayo inamuingia ule mtoto. So that this child can start living. Ili mtoto huyu aweze kuishi. And that is why we are saying. Na ndio maana tunasema. You cannot receive the baptism of the Holy Ghost. Hawezi kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Until you are born again. Mpaka kwanza uwe umezaliwa mara ya pili. Because it is in the time of the natural birth. Kwa sababu ni wakati wa kuzaliwa kimwili. The child grasp a breath of life. Ile mtoto anapokea ama ananyakua ile pumzi ya uhai. Which is a type of the baptism of the Holy Ghost. Abaye ni mfano wa Roho Mtakatifu. And that is why we were saying. Na ndio maana tulisema. The new birth and the baptism of the Holy Ghost. Kuzaliwa upya na ujazo wa Roho Mtakatifu. As we are going to see. Kama vile tutakavyoona. It's one and the same thing. Ni jambo moja tu. Because in the time of birth. Kwa sababu wakati wa kuzaliwa. A child grasps a breath of life. Yule mtoto anapokea ule ile pumzi ya uhai. And in the time of the new birth. Na wakati wa kuzaliwa tena. You receive a measure of the baptism of the Holy Ghost. Unapokea kipimo cha ubatizo wa Roho Mtakatifu. You receive a measure of God. Unapokea kipimo cha Mungu. Which is the life of God. Ambaye ni uhai wa Mungu. Which is the baptism of the Holy Ghost. Ambaye ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Because you have come to God. Kwa sababu umekuja kwa Mungu. And he must take you. Na lazima akushukue. And start leading you. Na anze kukuongoza. That is why you must receive a breath of his life. Na ndio maana lazima upokee pumzi ya uzima wake. In the time of your birth. Wakati wa kuzaliwa kwako. So we say it is when you hear the word of God. Kwa hivyo ni tukasema ni wakati ulisikia neno la Mungu. As and you conceive in the womb of your heart. Na unapata mimba ile neno ndani ya moyo wako. The word of God in your heart. Neno la Mungu ndani ya moyo wako. By believing on the Lord Jesus Christ. Kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo. And by having faith in him. Na kwa kuwa na imani kwake. And believing that and surrendering your life to Jesus. Na kusalimisha maisha yako kwa Yesu. That he become your personal savior. Ili awe mwokozi wako binafsi. He become your redeemer. Awe mkombozi wako. He become your healer. Awe mponyaji wako. And he become everything you are looking for. Na anafanyika kila kitu ambacho unatafuta. He become forgiver of your sins. Anakuwa wa kukusamehe dhambi zako. He becomes your way. Anafanyika njia yako. He becomes your life. Anafanyika maisha yako. He said I am life. Akasema ya kwamba mimi ndio uzima. I am resurrection. Mimi ndio ufufuo. I am the way. Mimi ndiye njia. So when you give Jesus Christ your life. Kwa hivyo ukimpa Yesu Kristo maisha yako. We see the prophet said. Tuliona nabii akisema. It is the time that God start walking with you. Huu ndio wakati Mungu anaanza kutembea na wewe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So when you hear the word of God. Kwa hivyo ukisikia neno la Mungu. And you conceive the word of God in the womb of your heart. Na upate
This brings you to a sincere confession. Sasa inakuleta katika ule muungamo kwenye dhabihu safi. So you are conceived in the womb of the word of God as a sinner. Kwa hivyo unaupika unadugwa mimba ya neno wa Mungu kama mtenda dhambi. And that brings you to a sincere confession. Na sasa hiyo inakuleta katika ile toba ya nia safi. And where you surrender your life to Jesus Christ. Mahali unasalimisha maisha yako kwa Yesu Kristo. Praise the name of God. It is the time you go for water baptism. Na huo ndio wakati unaendea ubatizo wa maji. Because in your heart, kwa sababu ndani ya moyo wako, you have believed in the Lord Jesus Christ. Unamwamini Bwana Yesu Kristo. In your heart, ndani ya moyo wako, you have faith in the word of God. Unaimani katika neno la Mungu. In your heart, ndani ya moyo wako, you have given your life to Jesus. Umepeana maisha yako kwa Yesu. In your heart, ndani ya moyo wako, you want to be a follower of Jesus Christ. Unataka kuwa mfuasi wa Yesu. In your heart, ndani ya moyo wako, you have become a true believer. Umefanyika mwamini wa kweli. As Peter said that, kama vile Petro alisema siku zile, after they believed on the day of Pentecost, baada ya kuamini katika siku ya Pentecost, he said be baptized in the name of Jesus Christ. Alisema batizweni katika jina la Yesu Kristo. That is what Peter said in the book of Acts chapter 2 verse 38. Petro alisema hivyo katika kitabu cha Mitume wa Pili aya ya 38. Men and brethren, what shall we do? Wadugu tutafanyaje? Be baptized in the name of Lord Jesus Christ. Batizweni katika jina la Bwana Yesu Kristo. For remission of your sins. Kwa msamaha wa dhambi zenu. And for the baptism of the Holy Ghost. Na kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. That is the way to the approach of the new birth and the baptism of the Holy Ghost. Njia ya kuendea ujazo na kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. And that is the time you die and rise with the Lord Jesus Christ. Na ndio wakati unakufa na unafufuka pamoja na Yesu Kristo. Water baptism, kwa sababu ubatizo wa maji, is a symbol of his death and resurrection. Ni mfano wa kufa kwake na kufufuka kwake. Praise the name of the God. Bwana asifiwe. When you are baptized, wakati unabatizwa, in the name of our Lord Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. And it's not time to teach all this, but I can say it is not in the titles. Sio wakati wa kufundisha mambo haya, lakini ni heri kusema sio katika majina, but in the name of our Lord Jesus Christ. Lakini ni lile jina la Bwana Yesu Kristo. Because it is in the name of our Lord Jesus Christ. Kwa sababu ni katika lile jina la Yesu Kristo. All things are commanded to be done. Ya kwamba mambo yote yameamuliwa yafanywe. Be it in deed or in word. Iwe ni matendo na ama kwa maneno. Colossians 3:17. Wakolosai 3:17. That's what the Bible says. Biblia inasema hivi. And the Bible says also. Na pia Biblia inasema. The book of Acts. Katika kitabu cha Mitume. Neither there is no other name that is given. Kwa kuwa hakuna jina lingine limepeana. In heaven or on earth. Kule juu mbinguni wala duniani. To save a man. Ya kumuokoa mwanadamu. Except in the name of our Lord Jesus Christ. Ila katika jina la Bwana Yesu Kristo. So when all these things are done. Kwa hivyo wakati haya mambo yote yamefanyika. And now you start in the newness of life. Na sasa unaanza katika upya wa maisha. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Now you people be ready, give me 1:73, then that is the time God can start working with you. Ndio wakati Mungu anaanza kutembea na wewe. Because you have accepted him. Kwa sababu umemkubali. The prophet say, nabii anasema, that when you receive that water baptism we are talking about, ya kwamba wakati umepokea ubatizo wa maji, it is the time that God can work with you. Ndio wakati Mungu anaanza kutembea na wewe. It is the time that God can follow your life. Ndio wakati Mungu anaweza kufuatilia maisha yako. Read together with me the message guide. Katika ujumbe wa kiongozi. The prophet said Peter was led to say on Acts 2:8 how to receive the Holy Ghost. Do you listen to this? Je, unasikiza? Peter was led to say Petro aliongozwa kusema on Acts 2:8 how to receive the Holy Ghost. He said, repent every one of you then be baptized in the name of Jesus Christ for remission of your sins, and then the guide will take you from there on. You see, it is when you all do all these things, ni wakati umefanya mambo haya yote, then God as your leader and as your guide, kisha Mungu kama kiongozi wako, he takes you from there, anakuchukua kutoka pale. You have come to him, umekuja kwake. You have surrendered your life to him, umesalimisha maisha yako kwake. Then he takes you from there, kisha anakuchukua kutoka pale. It is like a young married lady, ni kama tu msichana mdogo ameolewa. When he come to the house of her husband, wakati anaingia katika nyumba ya bwana wake, she does not know there is this house. Hajui
vile nyumba imekaa. Does not know the kind of life this husband want them to live. Hajui huyu bwana anataka yeye aishi maisha aina gani. The husband take his wife and lead her from there. Kisha bwanake anamchukua na anamuongoza kutoka pale. And now you have come to Jesus Christ. Na sasa umekuja kwa Yesu Kristo. He knows what he want in you. Anataka anajua anataka nini kutoka kwako. He knows what he want out of you. Anajua unataka nini kutoka kwako. He knows the reason why he has called you. Anajua sababu ni kwa nini amekuita. And you have accepted his call. Na umekubali mwito wake. You have heard his calling you. Umemsikia akikuita. And you have said, Father, here am I. Na umesema Bwana hapa niko nimekuja. Then he must get hold of your hand. Lazima ashike mkono wako. And then start leading you. Na aanze kukuongoza. Both physical and spiritual life. Kimwili na hata kiroho. God must be your guide. Lazima Mungu awe kiongozi wako. That is why Peter is saying. Na ndio maana Petro akasema. On how to receive the baptism of the Holy Ghost. Njia ya kupokea Roho Mtakatifu. That once you repent of your sin. Mara ukitubu dhambi zako. And you are baptized in the name of the Lord Jesus Christ. Na umeshabatizwa katika jina la Yesu Kristo. For remission of your sin. Kwa msamaha wa dhambi zako. And for the baptism of the Holy Ghost. Na kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Then the guide will take you from there. Kisha kiongozi atakushukua kutoka pale. That's the thing to do. Hilo ndilo jambo la kufanya. First repent of your sin. Kwanza ni kutubu dhambi zako. You are unbelief that you have disbelieved these things. Kutoamini kwako bao mambo haya yote umekuwa hauamini. Repent. Tubu. Be baptized and then the guide will take you from there on. Uwe ubatizwe kile kisha yule kiongozi atakuchukua kutoka pale. And that is your duty. Na ni jukumu lako. It is your duty to repent. Ni jukumu lako kutubu. It is your duty and then it is your duty to be baptized. Na ni jukumu lako kubatizwa. Then it is the guide's duty to take you from there on. Na ni jukumu la kiongozi kukuchukua kutoka pale kuendelea mbele. To lead you ili akuongoze from virtue kutoka kwa na wema to knowledge na ujuzi to temperance na kiasi to patience na uvumilivu to godliness na uungu to brotherly love na upendano wa udugu and to the Holy Ghost na kwa Roho Mtakatifu and seal you na akutie muhuri and then you are full stature of God na unafanyika kimo kikamilifu cha Mungu a real man mtu mkamilifu of God wa Mungu a real woman of God mwanamke halisi wa Mungu anchored away in Christ. Abaye amefishwa ndani ya Kristo. I love that. Anchored away in Christ. Amefishwa ndani ya Kristo. Praise the Lord in God. Jina la Bwana lichukuliwe. It is even like it is even type is in the natural. Ni vile tu inaonekana kimwili. When a woman conceives. Wakati mwanamke anapata mimba. In her womb. Ndani ya mimba yake. The work is done. Kazi imemalizika. Then the nature of God plays part. Na asili ya Mungu inachukua usukani. She does not need to do anything else. Haitaji kufanya kitu chochote. It is only to guard and protect the unborn baby. Ni kulinda tu na kutunza yule mtoto aliye tumboni mwake. And to carry the word. Na kumbeba. And to carry the child. Na kumbeba yule mtoto. And that is what you do my brother. Na hivyo ndivyo unafanya ndugu yangu. When you receive the message. Ukichapokea ujumbe. When you believe this message. Unakipoa ukiamini ujumbe huu. When you take this message. Unapochukua ujumbe huu. To be your God. Ili uwe mkuu wako. Let this message now lead you from there. Acha ujumbe huu kuongoza toka pale. The message know where to take you. Ujumbe unajua mahali pa kukupeleka. The message know where to lead you. Ujumbe unajua jinsi ya kukuongoza. The message which is God know what want to out of your life. Ujumbe bali Mungu anajua ni nini anataka maishani mwako. Praise the Lord in God. Jina la Bwana linainuliwe. A woman just waits. Mwanamke anangoja tu. Until the time of birth. Mpaka siku ya kuzaa. And that is what you do my brother. Hivyo ndivyo unafanya ndugu yangu. Just make sure. Uhakikishe tu. That in the womb of your heart. Yakoba ndani ya mimba ya moyo wako. You receive a true genuine word. Ulipokea neno bali halisi. You receive a true genuine original seed of the spoken word of God. Ulipokea ile mbegu ya asili ya neno lililonenwa na Mungu. Jina la Bwana linainuliwe. Because as we said last time. Kwa sababu kama vile tuliona wakati uliopita. If you don't receive the original seed. Kama haukupokea lile ile mbegu ya asili. Which is the spoken word of God. Abaye ni neno neno la Mungu. You will never receive this experience. Hautapokea ujuzi huu. For the Bible says. Kwa vile Biblia inasema. In 1 Peter chapter 1 verse 23. Katika Petro wa kwanza aya kwanza 23. That we are being born again. Ya kwamba tunazaliwa mara ya pili. Not of incorruptible seed. Sio kwa mbegu iharibikayo. But incorruptible the word of God. Lakini mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Praise the Lord in God. Bwana asifiwe. So if you receive anything
receive that is not the message of the hour, ukipokea chochote ambacho sio ujumbe wa wakati, you will never be born again. Hautazaliwa mara ya pili kamwe. And you will never be filled with the baptism of the Holy Ghost. Na utajazwa na ubatizo na ujazo na mtakatifu. For the prophet said. Kwa vile nabii anasema. If you don't receive the word. Kama hujapokea neno. And the word is the one, remember, who is going to give you this new birth. The word. Na neno ni yule ambaye atakupa kuzaliwa mara pili. Because you must believe the word of God. Kwa sababu lazima uamini neno la Mungu. You must believe on the Lord Jesus Christ. Lazima umuamini Bwana Yesu Kristo. Give me scriptures. Give me John chapter 1 verse 12 13. Because you must believe on the Lord Jesus Christ. Kwa sababu lazima umuamini Bwana Yesu Kristo. Oh hallelujah. I wish you people you understand this thing. Laiti mungeelewa mambo haya. If you don't receive Jesus Christ in your heart. Kama haujapokea Kristo moyoni mwako. You will never receive the new birth. Hautapokea ujazo wa mtakatifu. And that is why many of our members in the message churches. Na ndio maana washirika wengi wa makanisa yetu. They have not yet received the new birth. Hawajapokea kuzaliwa mara ya pili. They have not yet received the baptism of the Holy Ghost. Hawajapokea ubatizo wa mtakatifu. Why? Ni kwa nini? Because holy, they have never received this message. Kwa sababu hawajai kupokea ujumbe huu. They have never wholeheartedly believed this message. Hawajawahi kupokea ujumbe huu kwa moyo. You know, when you receive the message, you are supposed to live the whole of your life by the word of God. Unafaa kuishi maisha yako kwa uongozo wa neno. But look at how we behave ourselves. Praise the Lord, God. We have a lot of shortcoming in our lives. Tuna udhaifu mwingi maishani mwetu. We let lose the bars of the word of God. Tunaashiria milango ya neno la Mungu. And we don't live by the spoken word. Na tuishi kwa neno lililonenwa. We don't govern our lives by the message. How to uongozi ama kutawala maisha yetu kwa ujumbe. We want to live like the rest of the world. Tunataka tu kuishi kama walimwengu wengine. Without following the word of God. Bila kulifuata neno la Mungu. We cannot make it to the new birth. Hatuwezi kuzaliwa mara ya pili. Not to the baptism of the Holy Ghost. Ama hata kujazwa na Roho Mtakatifu. You must believe this message. Lazima uamini ujumbe huu. You must believe this word. Lazima uamini neno hili. You must be like Joshua and Caleb. Lazima uwe kama Joshua na Caleb. Do you know who I? Na unajua ni kwa nini? Out of 2 million people. Kutoka kwa watu milioni 2. That Joshua were able and Caleb to reach the promised land. Ya kwamba Joshua na Caleb waliweza kufika nchi ya ahadi. A type of the baptism of the Holy Ghost. Mfano wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. The Bible says. Biblia inasema. In the book of Numbers 13:14. Katika kitabu cha Hesabu 13:14. That it is because they wholeheartedly believe the message of Joshua. Ni kwa sababu kwa moyo wote waliamini ujumbe wa Joshua. Out of 2 million people. Kutoka kwa watu milioni 2. With unbelief. Wakiwa na kutoamini. That saved them for 40 years in the desert. Yakoba iliwafanya waishi miaka 40 kule jangwani. But there were two believers. Lakini kulikuwa na waaminio wawili. Joshua and Caleb. Joshua na Caleb. Who were believing God. Waliomuamini Mungu. They were believing the word. Waliamini neno. They were believing the whole message of the day. Waliamini ujumbe wote wa siku yao. The Bible says. Biblia inasema. That God told Moses. Yakoba Mungu akamwambia Musa. It is only Joshua and Caleb. Ni Joshua na Caleb peke yao. I am going to take to the promised land. Nitawapeleka nchi ya ahadi. Because they follow me. Kwa sababu wananifuata. They believe me. Wananiamini. With the whole of their heart. Na moyo wao wote. That means my brother. Inamaanisha nini ndugu? If you want to be born again. Kama unataka kuzaliwa mara ya pili. And you want to be filled with the baptism of the Holy Ghost. Na unataka kujazwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. You must believe this message. Lazima uamini ujumbe huu. You must wholeheartedly. Lazima kwa moyo wote. Receive this message. Upokee ujumbe huu. Live by this message. Uishi kwa ujumbe huu. If you are a housewife. Kama wewe ni mke nyumbani. Be a housewife by a message. Uwe mke nyumbani kwa ujumbe. The promise says. Nabii anasema. If you are a farmer. Kama wewe ni mkulima. Be a farmer that is a believer. Uwe mkulima ambaye ni mwaminio. If you are a mechanic. Kama wewe ni mechanic. Be a mechanic that is a believer. Uwe mechanic ambaye ni mwaminio. If you are a businessman. Kama wewe ni mwanabiashara. If you are employed in your place of work. Kama umeajiriwa mahali pako. Be a true genuine believer. Uwe mwaminio halisi wa kweli. Who is winning? Abaya na hiari. Before the world. Bele ya ulimwengu. By the spoken word. Abaya kila wakati anaongozwa na neno lilonenwa. That's right. Bwana asifiwe. It is only the time you can receive the new birth and the baptism of the Holy Ghost. What you to do wakati unaweza kuzaliwa mara ya pili. Because. Kwa sababu. This new birth and the baptism of the Holy Ghost.
Kuzaliwa huku na kujazwa na Roho Mtakatifu. It is not going to be given to you by your pastor. Hautapewa na mchungaji wako. It is not going to be given to you by your church. Hautapewa na kanisa lako. Not from your deacons and elders and the church members. Ama washirika wa kanisa ama machamanzi. But the Bible says. Lakini Biblia inasema. In the book of John. Katika kitabu cha Yohana. That as many as received him, to them he gave power. To give power to become sons of God, even to them that believe on his name. Ati wote waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Praise the Lord God. Wote walioamini jina lake. It is when you believe on the Lord Jesus Christ. Wakati unamwamini Bwana Yesu Kristo. It is when you give your life to Jesus. Ni wakati unapeana maisha yako kwa Yesu. Complete to Jesus. Kabisa kwa Yesu. We have many members of our churches. Tuna washirika wengi wa makanisa yetu. Who came to the church? Yes. Waliokuja kanisani ndio. They came to our message churches. Yes. Wakaja katika makanisa yetu ya ujumbe. But never wholeheartedly. Lakini hawajawahi kwa moyo wote. Believe the Lord Jesus Christ. Kumwamini Bwana Yesu Kristo. Have you ever heard of a woman who have conceived? Je, umewahi kumsikia mwanamke ambaye amepata mimba nusu? There's nothing like that. Hakuna kitu kama hicho. But now in the message. Lakini sasa katika ujumbe. We have a people. Tuna watu. That the prophet calls. Ambaye nabii anawaita. In the message total deliverance. Katika ujumbe wa ukombozi kamilifu. Half Christians. Wa Kristo nusu. Half pastors. Washugaji nusu. And it is not the will of God that we be half Christian. Na sio mapenzi ya Mungu tuwe wa Kristo nusu ama washugaji nusu. But we mix our way with the plan of God. Lakini tunachanganya njia zetu na mpango wa Mungu. And that is the reason why. Na ndio sababu kwa nini. We cannot be able to walk with God. Hatuwezi kuwa na uwezo kutembea na Mungu. Live with God. Kuishi na Mungu. Praise the name of the God. Bwana asifiwe. But I want to tell you. Lakini nataka nikwambie. In believing God. Kwa kumwamini Mungu. In believing the whole message. Kwa kuamini ujumbe wote. God gives you power. Mungu anakupa uwezo. To become sons and daughters of God. Kufanyika binti na mwana wa Mungu. Which were born. Ambao walizaliwa. Not of the blood, sio kwa damu, not of the will of flesh, ama sio kwa mapenzi ya mwili, not of the will of man, sio kwa mapenzi ya mwanadamu, but of God, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. It is when you believe God. Ni wakati unamwamini Mungu. It is when you believe, you live by this message. Ni wakati unaishi kwa ujumbe huu. It is when you believe on the Lord Jesus Christ. Ni wakati unamwamini Yesu Kristo. With the whole of your heart, na moyo wako wote. Living daily by the word, ukiishi kila siku kwa neno. Living a life, ukiishi maisha that is worthy of the gospel. Aba inaoifai chini. Hallelujah. Bwana asifiwe. The prophet said. Nabii anasema. A life. Maisha. That is not written by the word of God. Aba hayo gospel na neno la Mungu. Daily. Kila siku. It's not worthy of the gospel. Haistahili chini. Praise the Lord of God. Bwana asifiwe. But when you live a life. Lakini ukiishi maisha. That is worthy of the gospel. Aba inaoifai chini. In every day of your life. Katika kila siku ya maisha yako. Then God give you power. Na Mungu anakupa uwezo. Then there is power of God. Na kuna nguvu za Mungu. In the message. Ndani ya ujumbe. In the word of God. Ndani ya neno la Mungu. To quicken your faith. Kuisha imani yako. Into the born again. Ili ukaweza kuzaliwa tena. Born not of not a man. Na haujazaliwa kwa mwanadamu. Nor the blood. Ama kwa damu. Nor the will of man. Ama kwa mapenzi ya mwanadamu. But of God. Lakini kwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Praise the Lord God. Bwana asifiwe. That's the reason why. Na ndio sababu. Many have been in our churches for too long. Wengi wamekuwa makanisani kwa muda mrefu. But they have never received the new birth. Lakini hawajawahi kuzaliwa mara pili. They have never received the baptism of the Holy Ghost. Hawajawahi kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. The message talking. Katika ujumbe wa ishara. The prophet said. Nabii anasema. Full obedience to the full word of God. Utiifu wote kwa neno lote la Mungu. Entitles you to the talking. Unakufanya upokee ishara. What is the talking? Ishara ni nini? The baptism of the Holy Ghost. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. It is when you obey this word. Ni wakati unatii neno. It is when you obey this message. Ni wakati unatii ujumbe. You are entitled. Usasa unaweza. God can give you. Mungu anaweza kukupa. You come to a place. Unafikia mahali. Where God can give you. Mahali Mungu anaweza kukupa. The baptism of the Holy Ghost. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Which is the promise of God. Ambaye ni ahadi ya Mungu. That Paul said. Ambaye Paulo alisema. In the book of Romans or in the Corinthians. Katika kitabu cha wa Korintho. Or in the preaching of Paul.
ama katika mahubiri ya Paulo. He said in one scripture. Akasema katika maandiko yake. That the Holy Ghost. Yakobo Roho Mtakatifu. Is given to them who can obey God. Anapeana kwa wale ambao wanaweza kumtii Mungu. Praise the name of God. Bwana asifiwe. You see these people we have here with the disobedience? Unaona watu ambao tuko nao ambao ni hawatii. They ignore, they overlook the word, the message of the day that we are living. Wata wanapuuza neno la ushala siku yao. It's very hard. Ni vigumu sana. For these people to receive a shilling of God. Kwa watu hawa kupokea hata shilingi moja ya Mungu. No, no, a seal. Muhuri. Muhuri wa Mungu. Which is the baptism of the Holy Ghost. Ambayo ubatizo wa Roho Mtakatifu. The Bible says. Biblia inasema. Grieve not the Holy Spirit of God. Msunishe Roho wa Mungu. Wherein you are sealed. Ambayo mnatiwa muhuri naye. Until the day of your redemption. Mpaka siku ya ukombozi wenu. Praise the name of God. Bwana asifiwe. But when you believe the word of God. Lakini muamini Mungu. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Then God give you power. Mungu anakupa uwezo. To become sons and daughters of God. Kufanyika binti na mwana wa Mungu. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Who are not born of blood. Baye hajazaliwa kwa damu. Nor of flesh. Ala sio mwili. Nor of the will of man. Na sio kwa mapenzi ya mwanadamu. But of the word. Lakini kwa mapenzi ya neno. But of the word. Lakini ni kwa neno. Praise the name of God. Bwana asifiwe. So when you have received the word of God. Kwa hivyo unapopokea neno la Mungu. In the womb of your heart. Ndani ya moyo wako. And you have surrendered your life to Jesus. Na umesalimisha maisha yako kwa Kristo. And you have gone for water baptism. Na umepadiswa kwa maji. Then we can say. Basi tunaweza kusema. Person huyu mtu is now conceived sasa amedugwa mimba in the womb of the word of God ya neno la Mungu subject to the new birth and the baptism of the Holy Ghost ambaye anaweza kubatizwa na mtakatifu na kuzaliwa mara ya pili. In another language I'm saying na kwa lugha nyingine nasema until you believe this message mpaka uamini ujumbe huu until you live by this message mpaka uishi kwa ujumbe huu does not matter how long you live in the church haijalishi umeishi kwa muda gani kanisani how long you will be in the church umekuwa kwa muda gani kanisani kind of the person you are in the church. Jinsi umekuwa kanisani. The office that you hold in the church. Ile ofisi unashikilia kanisani. But I'm telling you. Nakuambia. Until that day. Mpaka ile siku. You will live by the messenger. Utaishi kwa ujumbe. You will live by the word of God. Utaishi kwa neno la Mungu. You will believe the message of the day that we are living. Utaamini ujumbe wa siku tunayoishi. And be guided by the word. Na uongozwe kwa neno. And govern your life by the word. Na uongoze utawala maisha yako kwa neno. And in whatever you are doing. Na chochote unacho do you do it by the word of God? Uifanye kwa neno la Mungu. It is until that day. Ni mpaka siku hiyo. God will start working on you. Mungu ataanza kufanyia kazi. Leading you. Akikuongoza. To the new path. Kuzaliwa mara ya pili. To the baptism of the Holy Ghost. Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Prophet has said. Nabii amesema. Then the guide take you from there. Naye kiongozi anakushukua kutoka pale. And you know. Na unajua. What the prophet has said. Kile nabii amesema. The guide. Yakoba kiongozi. Will take you from faith. Atakupeleka kutoka fashion knowledge ujuzi kiasi utulivu na upendano wa udugu nabii amesema the guy take you to the perfection ya kwamba kiongozi anakukufikisha katika ukamilifu and you know na unajua you cannot walk all those steps hauwezi kutembea hizo hatua without first be born again bila kwanza kuzaliwa mara ya pili and be filled with the baptism of the Holy Ghost na uwe umejazwa na Roho Mtakatifu you go read it in the message stage of above it tomorrow enda usome katika kitabu cha kimo kikamilifu kiacha mtu mkamilifu nabii anasema before God start laying those virtues in you kabla ya Mungu kuanza kuweka zile nguvu ndani yako you must first be born again lazima kwanza uwe umezaliwa mara ya pili when you were born again ukishazaliwa mara ya pili then on top of your new life na juu ya maisha yako mapya then God start laying the foundation anaanza kuwekelea ule msingi of where he is going to live wa mahali yeye mwenyewe ataishi he start laying the foundation of faith anaanza kuweka ule msingi wa imani he put virtue there na anaweka na wema pale and he put knowledge na anaweka ujuzi temperance is there kiasi kiko pale and there is patience na kuna uvumilivu and there is godliness na kuna udu aungu and there is brotherly kindness na kuna upendano wa udugu and the love of God is there na upendano wa udugu kwa pale then the prophet said na kisha nabii anasema God with his glorious baptism of the Holy Ghost na Mungu kwa ubatizo wake wenye utukufu wa mtakatifu and start living in that temple anashuka anaishi katika ile lehengali and he say na anasema this person huyu mtu that was born again abaye amezaliwa
mara pili. And God put those seven virtues in there. Na Mungu akaweka sile sifa saba ndani pale. He said this person. Na akasema huyu mtu. In the message. Katika ujumbe. Blasphemous name. Majina ya kukufuru. And in the stage of a perfect man. Na katika kimo cha mtu mkamilifu. The prophet said. Nabii anasema. When you have been born again. Ukishazaliwa mara pili. And the Holy Ghost. Na Roho Mtakatifu. As your tutor. Kama mwalimu wako. As your father. Kama baba yako. As your new parent. Kama mzazi wako mpya. Start teaching you how to walk in the newness of life. Anaanza kukufundisha jinsi ya kutembea katika upya wa maisha. Hallelujah. Bwana asifiwe. And he start building a place to dwell in you. Na anaanza kujenga mahali pa kuishi ndani yako. After you are born again. Baada ya kuzaliwa tena. And you receive him as your new parent. Na ukampokea kama mzazi mpya. As your new life. Kama maisha yako mapya. Which is the baptism of the Holy Ghost. Ambaye ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. When he put all those seven virtues there. Akishaweka sisi sifa saba ndani pale. Then he comes and start dwelling in you. Kisha anakuja anaanza kuishi ndani yako. And when he start dwelling in you. Na akianza kuishi ndani yako. The prophet said. Nabii anasema. When that happened in your life. Hiyo ikifanyika maishani mwako. To this person. Kwa mtu huyu. He said. Anasema. Now this is the dwelling place of God. Sasa haya ndio makao ya Mungu aishie. This is the servant of God. Huyu ni mtumishi wa Mungu. And this is the person that will go to the rapture. Na huyu ni mtu ambaye atanyakuliwa. Hallelujah. Tukufu kwa Mungu. That is the way to the rapture. Hiyo ndio njia ya kwenda unyakuzini. That is the ticket to the rapture. Hiyo ni tiketi ya unyakuzi. Praise the name of the Lord God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. And you know what happened? Na unajua nini inatendeka? When the guide start taking you from there. Wakati kiongozi anaanza kukuchukua toka pale. You believe for Lord Jesus Christ. Unamwamini Yesu Kristo. You are received the water baptism. Na umebatizwa kwa maji. You know what happened after there? Unajua nini inatendeka baada ya hiyo? The Bible says. Biblia inasema. The prophet says. Nabii anasema. Then God. Basi Mungu. After you receive him in your heart. Baada ya kumpokea moyoni mwako. Conceived the word of God. Na ukapata ile mimba ya neno la Mungu. In your heart. Ndani ya moyo wako. And the word of God. Na neno la Mungu. Guided you to the sincere confession. Inakuongoza katika ile toba ya Amsama. Hallelujah. Bwana asifiwe. Can you clap for the Lord? Hapa ni moto. Praise the Lord. Yes. Hallelujah. Somebody to help this jacket. Huh? Watu wanatida hapa wakisema wamezaliwa mara ya pili na wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na ukiangalia watu hawa maisha yao inakuonyesha ushuhuda wao unakuonyesha ya kwamba hawajapata. Wamedanganywa na shetani. Praise the Lord God. So you see what the prophet said. Unaona kile nabii anasema. When all this happened in your life. Yote haya kitendeka maishani mwako. You received water baptism. Ukapokea ubatizo wa maji. After believing on the Lord Jesus Christ. Baada ya kumwamini Yesu Kristo. After receiving the word of God. Baada ya kulipokea neno la Mungu. In your heart. Ndani ya moyo wako. What happened? Kile kilitendeka. First now you have been born of the water. Ya kwamba ya kwanza umezaliwa na maji. What is the water? Maji ni nini? It is the word. Ni neno. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because it is the word. Kwa sababu ni lile neno. It is the water. Ni maji. That bring life. Ambayo yanaleta uhai. That quicken every seed into life. Yeye ambaye inauisha kila mbegu ikaanza kuwa hai. It is the water. Ni maji. That brings the new birth. Ambayo inaleta kuzaliwa tena. That is why the Jesus said. Na ndio maana Yesu akasema. Until you are born again, until you are born of the water. Mpaka ukazaliwe kwa maji. And of the spirit of God. Na kwa roho wa Mungu. You will never see nor enter to the kingdom of God. Hautaona wala kuingia katika ufalme. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because remember. Kwa sababu nakumbuka. Even in the natural birth. Hata katika kuzaliwa kwa mwili. These things constitute a natural birth. Mambo matatu yanatangulia kuzaliwa kwa kimwili. And that is we start by the water. Ya kwanza ni maji. And the blood. Na damu inafuata. And then the breath of life which is the baptism kisha of the Holy Ghost. Kisha pumzi ya uhai ambayo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. And it is spiritually speaking. Na kunena kiroho. When you done all these things. Ukishatenda mambo haya yote. You are born of the water. Umezaliwa kwa maji. As we said last time. Kama tuliposema wakati uliopita. If you conceive in the seed of the word of God in the womb of your heart. Ukipokea ile mimba ya neno ya mbegu ya neno la Mungu ndani ya moyo wako. Then
then it is the preaching of the word of God ni mahubiri ya neno la Mungu that waters that seed of the word of God in your life abaya inanyunyizia maji ile begu ya neno ndani ya moyo wako. So it is the preaching of the word of God. Kwa hivyo ni mahubiriwa kwa neno la Mungu. That will make you conceive. Ambayo itakufanya upate ile mimba. Because after you hear the word of God. Kwa sababu baada ya kulisikia neno la Mungu. You believe the word of God. Ukaliamini neno la Mungu. That comes out of preaching of the word of God. Ambayo inatokana na kuhubiriwa kwa neno la Mungu. Because there is no way you can believe on the Lord Jesus Christ. Kwa sababu hakuna vile unaweza kumwamini Yesu Kristo. If somebody preaches you the gospel. Mpaka mtu fulani akuhubirie injili. That's why the prophet said in the seven church ages. Ndio maana nabii anasema katika nyakati saba za makanisa. And in preaching now. Na sasa kwa mahubiri. There are some people that are preachers. Kuna wengine ambao ni wahubiri. That can pick up the word. Bana za kulishukua lile neno. With inspiration. Wakiwa na uishi. And sweat out there in preaching. Na kuliwelekeza mahali. The prophet said. Nabii anasema. That is watering the seed. Hiyo ni kunyunyizia begu maji. That the teacher has taught. Ambaye mwalimu amefundisha. You got to put some seed in first. Unaenda unaweka begu fruke begu pale kwanza. And then you water it. Kisha ukanyunyizia maji. And the watering comes from the preaching of the word. Na unyunyiziaji wa maji unatokana na kuhubiri kwa neno. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Even remember even in natural. Hata katika hali ya kimwili. Those seed from the male. Ile begu kutoka kwa ile dume. They are carried from by a special type of water. Yanabebwa kwa maji special to the womb of the woman. Kwenda kwa ile mimba ya mwanamke. Do you know that? Unajua hiyo. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Even now. Hata sasa. In this spiritual body we are talking about. Katika huku kuzaliwa kwa kiroho. You have a germ of life in your heart. Una ile shebeshebe ya uzima ndani ya moyo wako. Which you are born with. Ambaye ulizaliwa nayo. Which is the proof of your predestination. Ambaye ni thibitisho ya kusudiwa kwako. Which is a proof of your election. Ambaye ni thibitisho ya kuteuliwa kwako. Which is a proof that your name is in the Lamb book of life. Ambaye ni thibitisho ya kuwa jina lako liko kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. For remember the prophet said. Na nabii anasema. Only them. Ni wakati ule tu. That only them. Ni wakati ule tu. That the Lord be God. Bwana asifiwe. Only them. Ni wakati huo huo tu. Ni wakati wale tu. Ni wale tu. Ni wale tu. Only them. Ni wale tu that have a seed of God ambao wana begu ya Mungu in their heart moyoni mwako mwao can be reborn wanaweza kuzaliwa. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Give me I think it is 35 of 9. These are the only people who can be reborn. How do you two wanaweza kuzaliwa tena? If you are not a seed of God. Kama wewe sio begu ya Mungu. Ah, you cannot be reborn. Hawezi kuzaliwa. Praise the name of God. So the prophet said. Kwa hivyo nabii anasema. If even in the natural. Hata katika hali ya kawaida. A woman must have something. Mwanamke lazima awe na kitu kwanza. In the womb of her heart. Katika mimba ya moyo wake. That is going to be fertilized. Ambaye itatua uhai. By the germ from the male. Kwa ambaye itatua the germ of life from the male. Na ile begu ya mwanamume. Which is her egg. Ambaye ni yai lake. Bwana asifiwe. And for you as a woman the germ. Na kama kwa wewe kama mwanamke ambaye ni kanisa. You must have a germ of life. Lazima kwanza uwe na ile shebeshebe ya uhai. In your soul. Ndani ya nafsi yako. That was put by God in there. Ambaye iliwekwa na Mungu pale before the foundation of the world. Kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. It is the thing that makes you to be a seed of God. Hiyo ndio inakufanya uwe begu ya Mungu. My children, watoto wangu, are my children. Ni watoto wangu because they are my seed. Kwa sababu ni begu zangu. Even before they were born. Hata kabla hawajazaliwa. They were still in me. Walikuwa ndani yangu. As a seed. Kama begu. And when they were born. Na walipozaliwa. They are my seed. Ni begu zangu. Now born. Wamezaliwa sasa. And manifested in flesh. Na wamedhihirishwa katika mwili. And you as a seed. Na wewe kama begu. You are in your father. Ulikuwa ndani ya baba yako. Before you are born. Kabla ya kuzaliwa kwako. And for you to be a son of God. Na kwa wewe kuwa mwana wa Mungu. Or a daughter of God. Ama binti wa Mungu. Or a child of God. Ama mtoto wa Mungu. You had to be in God. Ulibidi uwe kwanza ndani ya Mungu. Before the foundation of the world. Kabla ya misingi ya ulimwengu. And if you are in God. Na kama basi ulikuwa ndani ya Mungu. And you came in this world. Na ukaja katika ulimwengu. In your soul. Ndani ya nafsi yako. You have a seed of the word of God. Una begu ya neno la Mungu. Now this is what the prophet say. Na ndio maana nabii anasema. I want to give me this one. I don't want to read there all. I want just to read where the prophet say. And there
Anyway, let me start from there. And now, then we are coming to a conclusion as eternal logos, God was manifested in the Son, and in Jesus dwelt all the fullness of Godhead bodily, and eternal one was God the Father manifest in flesh, and thereby gained the title of the Son. Even so we, hata hivyo sisi, eternal in his thoughts, tukiwa kimilele ndani ya wazo lake. This is before we were born here on earth. Sasa ni kabla ya sisi kuzaliwa hapa duniani. We were in God. Tulikuwa ndani ya Mungu. As eternal thoughts, kama wazo la kimilele. And do you know what the prophet said? Na unajua nabii amesema nini? He said, anasema, a word, neno, is thoughts expressed. Ni wazo lililo elezewa ama dhihirishwa. Praise the name of God. Bwana asifiwe. And before we were born, na kabla hatujazaliwa, the prophet said, nabii anasema, we were eternal thoughts of God. Tulikuwa wazo la kimilele la Mungu. And then time became the many members of the spoken seed. Na basi tukafanyika washirika wengi wa mbegu iliyonenwa. Ya mbegu ya neno manifest in flesh. Iliyodhihirishwa katika mwili. And those eternal thoughts now, na hayo mawazo ya kimilele sasa, manifest in flesh, yakiwa yamedhihirishwa katika mwili, are the sons of God, ndio wana wa Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Are the sons of God, ndio wana wa Mungu. Even as we are called, kama vile tunaitwa, we did not become seed by the river, hatukufanyika begu kwa kuzaliwa tena. We were seed, bali tulikuwa begu. And therefore we are born, na ndio sababu tunazaliwa tena. For only the elect can be reborn, kwa vile ni wateule tu wanaweza kuzaliwa. Because we are a seed, kwa sababu sisi ndio mbegu. Is the reason we will be quickened, ndio maana tunaweza kuuishwa. In unseed, mahali hakuna mbegu, there is nothing to quicken, hakuna chochote cha kuuisha. So if you are a seed of God, kwa hivyo kama wewe ni mbegu ya Mungu, and the watering of the word of God, na kunyunyiziwa maji kwa neno la Mungu, which comes by the preaching of the word, ambao kunafanyika kwa kuhubiriwa neno, comes in your soul, inakuja nafsini mwako, then that seed of the word of God, na ile neno la ile mbegu ya neno la Mungu, as the water, kama maji, forces every seed that is the ground, inavyo lazimisha kila mbegu imee, to die first, kwanza ile mbegu ife, rot away, na ioze, and be born anew, na iweze kuzaliwa upya. That's what happened, na hiyo ndio inatendeka. When the preaching of the word of God comes, wakati kuhubiriwa kwa neno la Mungu unakuja, as the watering of the seed or germ of life in you, kama kunyunyizia maji ile mbegu ya uzima ndani yako. What comes in your life, nini inafanyika maishani mwako? You start to die from the midst of the world, unaanza kufa kwa mambo ya ulimwengu. You start to rot away, unaanza kuoza, and unbelief and iniquity, unaanza kuoza kutoka kwa dhambi na maovu. Right. And then you are born again, na unazaliwa mara ya pili. Do not joke around the water, usicheze maji, which is the world, ambaye ni neno. Water, maji, forces every sin, inalazimisha kila mbegu to be born again, ili ikaweza kumea. And the water, na maji, which is the world, ambaye ni neno. For you must be born, kwa vile lazima uzaliwe, of the water, kwa maji. John chapter 3 verse 5, because you must be born, kwa vile lazima uzaliwe, of the water, kwa maji, and of the spirit, na kwa roho. What is the water? Maji ni nini? It is the preaching of the word of God, ni kuhubiriwa kwa neno. Hallelujah. Bwana asifiwe. Do you get it, brethren? Je, unaipata? Do you get it now, the interpretation? Je, unapata utafsiri of John chapter 3 verse 5 ya Yohana 3 aya ya 5, where Jesus told Nicodemus, mahali Yesu alimwambia Nicodemus. Praise the name of God. Bwana asifiwe. He told Nicodemus, alimwambia Nicodemus. Jesus answered and said unto him, Yesu akamjibu, verily verily I say unto you, amina amina nakwambia, except a man, mtu asipozaliwa, we am be born again, azaliwe tena, he cannot see, hawezi kuona, the kingdom of God, ufalme wa Mungu. Nicodemus said, Nicodemus akasema, and can a man be born again and when he is old, can he enter in the second time into his mother's womb and be born again? Now verse 5, the Bible say, Jesus answered, Yesu akajibu, verily I say unto thee, amen amen nakwambia, except a man be born of the water, mtu asipozaliwa kwa maji, and of the spirit, na kwa roho, he cannot enter to the kingdom of God. However,
That which is born of flesh is flesh. And that is which is born of the spirit is spirit. That is why we must be born of the water, the word, and of the life of the word, the life of the land, which is the spirit of God. We must born of the water and of the spirit of God. Hallelujah! Praise the name of the Lord. Oh, I love it. I told you you are going to love it, my brethren. Hallelujah. We have laid enough foundation to talk about now the true experience of the new birth and of the baptism of the Holy Ghost. This is how you receive it. This is God provided way to receive the new birth and to receive the baptism of the Holy Ghost. There is no other way. You miss this way. Ukikosa hii. You will never see. Hautaona. You will never enter. Hautaingia. To the kingdom of God. Katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. You get it, brethren. Je, unaipata? When you are born, the first part by the water. Wakati umezaliwa sehemu ya kwanza na maji. Which is the word of God has been preached to you. Abaya ni kwamba neno la Mungu limehubiriwa kwako. You have received the word of God. Umepokea neno la Mungu. And you are living by the word of God. Na unaishi sasa kwa neno la Mungu. And you respect God. Na unamheshimu Mungu. And you have faith in him. Na una imani kwake. And in every day of your life. Na kila siku ya maisha yako. You are living a life. Unaishi maisha. That is worthy of the gospel. Abaya inaifai injili. The first part. Sehemu ya kwanza. Of being born of the water. Ya kuzaliwa kwa maji. Is done. Imetimilika. Which is that is the time. Huo ndio wakati. God can justify you because of your faith. Mungu anaweza kukuhesabia haki kwa imani yako. You are not yet born. Bado haujazaliwa. New birth is a process. Kuzaliwa upya ni utaratibu. You are still in the womb. Ugali katika mimba. Hallelujah. Bwana asifiwe. But first. Lakini kwanza. You have been born of the water. Lazima kwanza uzaliwe kwa maji. The word of God. Neno la Mungu. The preaching of the word. Kuhubiriwa kwa neno. The watering of the sea. Kunyunyiziwa maji kwa bega. Has already happened. Kumetendeka. Which has brought you to the word of God. Ambaye imekuleta kwa neno la Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Give me 156 of 9. Where the prophet says this, when this happened now, ikitendeka sasa, pray in the name of God. You are justified by faith. Unahesabiwa haki kwa imani. Because you have believed on the Lord Jesus Christ. Sababu umemwamini Bwana Yesu Kristo. Hallelujah, do you get it, brethren? Je, unaipata? You are justified because of your faith. Umehesabiwa haki kwa imani yako. In the message God provided way. Katika ujumbe wa njia ya Mungu aliyopeana. Of healing. Ya uponyaji. Paragraph 48. Aya 48. The prophet say here, now there, I don't see people, but that is all in that is all to understand this. Got a mixed congregation. This would be a doctor's talk. And I'm your brother. So listen, in the life. Katika uhai. Are you listening? Yes. Now I want to bring you from receiving the word of God. Nataka ni kuleta katika kupokea neno wa Mungu. Conceive the womb of your heart. Ikidugika mimba ndani ya moyo wako. And now confessing Jesus Christ. Na sasa kukiri Yesu Kristo. Surrendering your life. Kupeana maisha yako. With a sincere confession. Katika uaminifu. And repentance. Na utoba. You go for water baptism. Unabatizwa kwa maji. And when that is finished. Na hiyo ikimalizika. Which is you are born of the water. Abaya unazaliwa kwa maji. You are justified because of your faith. Umehesabiwa haki. Kwa imani yako. Now the prophet is trying to explain that to you. Sasa nabii anajaribu kukuelezea hiyo. Can't you listen, brethren? Je, hauwezi kusikiza? I don't want you sleeping. Sitaki wewe ulale. I told you this is a very important message in my ministry. Ni ujumbe muhimu sana katika huduma yangu. Praise the name of the God. Bwana asifiwe. Because this is where you receive your new birth. Kwa sababu hapa ndipo unapokea kuzaliwa tena. This is where you receive your sealing. Hapa ndio unapewa muhuri. And when that happened. Na hiyo ikitendeka. Then I can say as Paul. Sasa naweza kusema kama Paulo. Now I'm going to represent you to your Jesus, your husband. Sasa nitawakilisheni kwa nitawapeaneni kwa Yesu Kristo kama bwana wenu. As the fruits of my ministry. Kama matunda ya huduma yangu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So the prophet said. Nabii anasema. In life. Katika ule uhai. The first thing in a baby.
Jabura kwaza kwa mtoto. When it is born, wakati amezaliwa. A natural birth, kuzaliwa kwa kawaida. The first thing is water. Jabura kwaza ni maji. Blood, damu. And then spirit, kisha roho anafuata. It got twitching of muscles, ni ana ule kusisimuka kwa misuli. Eh, but it is not till it is born has it life. Lakini hana uhai mpaka akaweza kuzaliwa. Hallelujah. Eh. This believing of the Lord Jesus Christ. Kuamini Bwana Yesu Kristo. This surrendering your life into Jesus Christ. Na kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo. This repentance. Na kutubu. This is your confession. Na kutubu kwa uaminifu. This water baptism. Na kupatizwa kwa maji. It is good. Ni vyema. You have started the right way. Umeanza njia inayofaa. But that is not the birth. Lakini hiyo sio kuzaliwa. That is not the baptism of the Holy Ghost. Huo sio ubatizo wa Roho Mtakatifu. You have been born of the water. Umezaliwa tu kwa maji. You have gone the first stage of the birth. Umepita hatua ya kwanza ya kuzaliwa. The new birth is a process. Kuzaliwa mara ya pili ni utaratibu. There are three things that constitutes a natural birth. Kuna mambo matatu ambayo yanaleta kuzaliwa. Which is water, ambayo ni maji. The blood, damu. And the spirit, na roho. When you see all these, ukiona haya yote, there is going to be a genuine birth. Kutakuwa na kuzaliwa halisi. Even spiritually, hata kiroho. There are three things. Kuna mambo matatu. That ambayo inafanya the new birth, kuzaliwa mara ya pili. Spiritually speaking, kunena kilo, there is water, kuna maji, there is blood, kuna damu, and there is also the spirit of God, na kuna roho wa Mungu. So the prophet is saying, kwa hivyo nabii anasema, when the natural birth comes through the water, kwa kuzaliwa kawaida, ile inayoanzia ni maji. It is not yet born, hajazaliwa bado. It is twitching muscles, ni misuli inasimuka. But not till it is born has its life, lakini mpaka azaliwe ndio anapokea uhai. Now notice what I mean. Sasa ona namaanisha nini. Breathing of life. The breathing of life. Pumzi ya uhai. You know? Unaona? Now look. So it is the spiritual birth. Kwa hivyo ni kuzaliwa kwa kiroho. Ndivyo ilivyo katika kuzaliwa kwa kiroho. The first thing. Jambo la kwanza. The things that come out of Jesus. Jambo kwanza ilitoka kwa mwili wa Yesu. The element that came from his body. Kilichotoka ndani ya mwili wake. Is what makes the spiritual body. Dio inafanya, what makes up the spiritual body? Dio inafanya ule mwili wa kiroho. When Jesus died, wakati Yesu alikufa, when what came from him? Nini ilitoka kwake? Came out of his body. Nini ilitoka kwa mwili wake? Water, maji. Blood, damu. And spirit, na roho. That's right. Hiyo ni kweli. And now that's the thing that makes up the supernatural birth. Na hiyo ndio inafanya kule kuzaliwa kwa kibinguni. When a man is born again, wakati mtu amezaliwa mara ya pili, he has three elements that goes to God. Kuna mambo matatu yanaandamana na hiyo. Water, anafaa kupitia. Water, maji. Blood, damu. Spirit, na roho. And water, na maji. Justification by faith, kuhesabiwa haki kwa imani. Blood, damu. Sanctification by the blood of Jesus Christ, kutakazwa kwa damu ya Yesu Kristo. The spirit, roho. The baptism of the Holy Ghost, ujazo wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Are you listening to what the prophet is saying? Je, unasikiza kile nabii anasema? He said, anasema, water, maji. Blood, damu. Spirit, na roho. Justification by faith, kuhesabiwa haki kwa imani. It is believing on the Lord, ni kumwamini Bwana Yesu. Are you seeing? Je, unaona? Believing on the Lord, kumwamini Bwana. Trusting him with your life, kumdhaminia maisha yako. And surrendering your life to him, na kupeana maisha yako kwake. And just going for water baptism, na kuendea ubatizo wa maji. You are justified because of your faith on the Lord Jesus Christ, umehesabiwa haki kwa sababu ya imani kwa Bwana wako Yesu Kristo. You have started walking with the Lord, sasa umeanza kutembea na Bwana. Something is happening. Jambo fulani linatendeka. This person is going to be received. Huyo, to be born again. Huyo mtu atazaliwa mara ya pili. But he is not yet born again. Lakini bado hajazaliwa mara ya pili. Justification is not born again. Kuhesabiwa haki sio kuzaliwa mara ya pili. Hallelujah. Bwana asifiwe. It is to be accepted. Ni kukubalika by God. Na Mungu. And because he has chopped away your past sin. Na kwa sababu ametupilia mbali dhambi zako za kwanza. Then he justifies you. Na sasa anakuhesabia haki. Justification means kuhesabiwa haki na maanisha, your sins are forgiven. Dhambi zako zimesamehewa. They are taken away. Zimeondolewa. There is no record of those sins. Hakuna rekodi ya dhambi zile. You stand before God. Unasimama mbele za Mungu. Sinless. Bila dhambi. As if you never did it. Ni kama kwamba haukuzifanya pale mwanzo. That is justification. Hiyo ni kuhesabiwa haki. And that only comes. Na hiyo inakuja tu. When you hear the word of God. Baada ya kusikia neno la Mungu. And you receive the word. Na kupokea Accept neno, Jesus
Jesus Christ in your soul. Na kumkubali Yesu Kristo nafsini mwako. Utubu dhambi zako. Be baptized in the name of Jesus Christ. Ukabatizwe katika jina la Yesu Kristo. For forgiveness of your sin. Kwa msamaha wa dhambi zako. Remission of your sin. Msamaha wa dhambi zako. And then you are justified because of your faith. Kisha unahesabiwa haki kwa sababu ya imani yako. You have been born of the water. Sasa unazaliwa kwa maji. Hallelujah. Bwana asifiwe. So the prophet say here. Kwa hivyo nabii anasema. Sanctification. Kustakaswa. That person that now it has been justified. Sasa yule mtu ambaye tayari amehesabiwa haki. Need to be sanctified. Anafaa atakaswe. Because he is still spirit filled. Kwa sababu bado ana uchafu. Justification. Kuhesabiwa haki. Has just removed away the past sin. Imeondolea bali zile dhambi za kwanza. Which you are repenting for. Ambazo unatubu kwazo. Which you are believing the Lord for. Ambaye unaamini Bwana Yesu Kristo ili akusamehe hizo dhambi. This justification has never taken away the sins that you are going to do tomorrow and the day to come. Hakujaondolea bali zile dhambi utafanya baadaye. It is until that day you repent of your sin. Ni siku ile ulitubu dhambi zako. That all your sins has been chopped away. Sasa zile dhambi ulikuwa umetenda zimeondolewa bali. But this person can still go sinning again. Lakini huyu mtu anaweza kuendelea kutenda dhambi. He needs the blood. Anahitaji damu. To be sanctified. Ili akatakaswe. His life to be made clean. Maisha yake yafanywe safi. He is not yet born. Bado hajazaliwa. No, no, no. Hapana. He is cleansing the person. Anatakaza yule mtu. And the baptism of the Holy Ghost. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Not three works of grace. Sio kazi tatu za neema. Sio kazi zatu za neema. Not three works of grace. Sio kazi tatu za neema. One grace. Lakini ni neema moja. Notice. Ona, are you getting now the sense of my the title of my message? Unapata kiini cha kisho cha ujumbe wangu. New birth and the Holy Ghost by God's grace. Kuzaliwa tena na ujazo wa mtakatifu kwa neema ya Mungu. Are you getting it now? Sasa unaipata sasa. There's nothing you are doing in this. Hakuna kitu unafanya katika jambo hili. It is the grace of God. Ni neema ya Mungu. Upon your life. Juu ya maisha yako. Doing all these things. Ikifanya mambo haya yote. Nothing you merit in doing this. Hakuna kitu umefanya. This is the work of the grace of God. Ni kasi ya neema ya Mungu. Upon him. Juu yake. That is the seed of God. Abaye ni mbegu ya Mungu. That who was in him. Abaye alikuwa ndani yake. Before the foundation of the world. Kabla ya kuumbwa kwa msingi wa ulimwengu. That him he chose. Yule aliyemchagua. That he called. Abaye alimuita. That he justified. Abaye aliyehesabiwa haki. That he sanctified. Abaye ametakaswa. That he has glorified. Abaye ametukuzwa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Do you see now? Je, unaona sasa? Can you understand the scriptures now? Je, unaweza kuelewa maandiko? The book that we have read. Kile kitabu tumesoma. Those he foreknow. Ya aliyewajua kibele. Hallelujah. Bwana asifiwe. Them he has called. Aliwaita. And them he has called. Na wale aliowaita. Them he has predestinated. Wao amewakusudia. And them he has predestinated. Na wale amewakusudia. Them he has justified. Amewahesabia haki. Them he has justified. Na aliyowahesabia haki. Them he has glorified. Amewatukuza. Hallelujah. Bwana asifiwe. It is the grace of God. Ni neema ya Mungu. Upon the life of God. Ni neema ya Mungu. Upon your life. Juu ya maisha yako. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the God. Jina la Bwana linuliwe. Give him a good clap of your hands. Tumpigie makofi. Hallelujah. You are justified because of your faith. Unahesabiwa haki kwa imani yako. That is grace doing that work. Ni neema inafanya kazi hiyo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Remember you are Mrs. Grace. Sasa wewe ni bi neema. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mr. Grace. Ni Bwana neema. But I'm looking for you. Amekuja akikutafuta. Hallelujah. Bwana asifiwe. And the first thing he does to his wife. Na jambo la kwanza anafanya kwa mke wake. To justify her because of her faith. Ni kumhesabia haki kwa ajili ya imani yake. Then he starts sanctifying her by the blood of the blood. Anaanza kumuosha kwa damu. That he shed on the cross. Ambaye alimwaga pale msalabani. Because of our sins. Kwa sababu ya dhambi zetu. And then he pours his life. Kisha anamwaga uhai wake. Hallelujah. Bwana asifiwe. And then he
revitalize the head, na anatia uhai ile yai, which is the word of God in your soul, ambaye ni neno la Mungu ndani ya nafsi yako. And then you are born again, na kisha unazaliwa tena. You are filled with the baptism of the Holy Ghost, unajazwa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Bwana asifiwe. So the prophet said, kwa hivyo nabii anasema, after you are justified by faith, baada ya kuhesabiwa haki kwa imani, sanctification through the blood, kwa ya kutakazwa kupitia damu, then the baptism of the Holy Ghost, na ubatizo wa Roho Mtakatifu. When a baby is born, wakati mtoto amezaliwa, water, maji, blood, damu, spirit, and the spirit, na roho. And when a baby is born, na wakati mtoto amezaliwa, new born baby, mtoto mpya ambaye amezaliwa, in heaven, kule mbinguni, he comes through the water, anapitia maji, he comes through the blood, anapitia damu, and the spirit, na roho. The natural type, the spiritual, ya kimwili yanaonyesha ya kiroho. Everything on earth, kila kitu duniani. That was my first Bible, hiyo ilikuwa Biblia yangu ya kwanza. To watch the nature, kuangalia maasi. You get the nature type up with God, unaona ya kimaubiri yanamuonyesha Mungu. And you find out you got the same thing, na unapata jambo lile lile. Praise the name of God. Bwana asifiwe. So what are we saying, brethren? Tunasema nini wadugu? That is the time, huo ndio wakati, you are justified, unahesabiwa haki. Hallelujah. Bwana asifiwe. Give me 59 of 9, paragraph 88 and 89. Oh, hallelujah. Are you getting it, brethren? Je, unaipata? Let me show you something. Acha nikuonyeshe kitu. That's what the prophet is saying. Hivyo ndivyo nabii anasema. So that you can get it clearly. Ili ukaweza kuipata vizuri. Of this process. Ya utaratibu huu. Hallelujah. Amen. Let us start with 87. Let us start with 87. 87 is there. Yeah. So the prophet, now the prophet is here. Sasa nabii hapa. In this message, the future hope, katika ujumbe wa mji ujao, he is going to explain this process of the new birth and the baptism of the Holy Ghost. Ataelezea njia hii ya kujazwa na Roho Mtakatifu na kuzaliwa mara ya pili. And now the first thing he is saying here, na jambo la kwanza anasema, just to confirm what I have been telling you, kudhibitisha tu yale nimekueleza. In paragraph 87, aya 87, the prophet is saying, nabii anasema, now the first step is repentance. Hatua ya kwanza ni, are you listening? Ni kutubu. Don't you sleep. Mumeacha kwenda sasa. Mumeanza kwenda, mnaenda wapi? Stay with me, brethren. Please, in the name of God. Now the first step, hatua ya kwanza, is repentance towards God. Ni kutubu kumwelekea Mungu. And then follows after that, na kinachofuatia baada ya hiyo, is water baptism. Ni ubatizo wa maji. Water baptism. Ubatizo wa maji. Repent. Tubu. And be baptized in the name of Jesus Christ. Na ukabatizwa katika jina la Yesu Kristo. See? Unaona? Water baptism. Ubatizo wa maji. Follows. Inafuata. Showing. Kuonyesha. That repentance was genuine. Ya kwamba ile toba ilikuwa halisi. Now listen to this. All. Ama. To remit our past sin. Ama kuondolea bali zile dhambi zetu za kwanza. Nothing to do with the future sin. Na hakina uhusiano na dhambi za baadaye. It only remits. Lakini inaondolea tu. Repent and be baptized in the name of Jesus Christ. Tubu na ukabatizwa katika jina la Yesu Kristo. What for? Kwa nini? Has nothing to do with the future. Haina uhusiano na yajayo. Just your sin has been chopped off. Ni dhambi tu zako zimetupiliwa bali. What you did. Kile ulifanya. You can't repent for what Adam done. Hawezi kutubu kwa kile Adamu alifanya. You never done it. Wewe haukufanya hivyo. Adam did. Ni Adamu aliyefanya. You just get forgiveness for what you have done. Unapata tu msamaha kwa kile umefanya. But the promise is the old nature is still there. Lakini nabii anasema ile asili ya kale igali pale. That's right. So justification, kwa hivyo kuhesabiwa haki, or water repent, or water baptism, ama kubatizwa kwa maji, after repentance, baada ya kutubu, does not remove that old sinful nature in you. Hakuondoi ile asili ya dhambi ndani yako. It just remove your past sin. Iliondoa tu zile dhambi za kale. Praise the name of God. Bwana asifiwe. And the promise, let's take a boat just a minute. Acha tuchukue ubao kwa dakika. Here is a human heart. Now here is a human heart. Sasa hapa kuna moyo wa mwanadamu. I'm a long way from being an artist. Na mimi sio mchoraji. Here is a human heart. Hapa kuna moyo wa mwanadamu. And here is a human heart. Na sasa kuna moyo wa mwanadamu. This one here has a snake. Na huyu hapa ndani kuna nyoka. That is sin. Hiyo ni dhambi. And here he has life. Na hapa huyu ana uhai. This one over here has dove in it. Huyu hapa anaua ndani yake. Which is the Holy Spirit. Ambaye ni Roho Mtakatifu. And here he has a life. Na huyu hapa ana uhai. Well, this one here has malice. Na huyu mwingine ana
uadui, and hatred, na chuki, and envy, na wivu, and that is causing, that is what's causing it. Na ndio inamfanya awe hivyo. Is this fellow here? Ni huyu jamaa hapa. This one over here, huyu hapa, has love, ana upendo, and joy, na ana furaha, and long suffering, na ufuminifu, and that is what it is done in there. Na hiyo ndio inafanyika pale ndani. Praise the name of God. Bwana asifiwe. So the prophet continues to say, and when you ask, or you and when you are asked, na unapoulizwa, only you are forgiven of your sin, na umesamehewa dhambi zako. Only than this taken away, inalifanya kuondoa tu. But the thing that made you do it, it is still there. Lakini kilichokufanya utende zile dhambi kigali pale. That old roots of evil, ule mzizi wa kale wa uovu uko pale. It is still there. Ugali pale. Notice that you repent and be baptized in the name of our Lord Jesus Christ. Ulitubu tu na ukabatizwa katika jina la Yesu Kristo. That he forgave you of your sins. Akakusamehe dhambi zako. Hallelujah. Mm. So you see, brethren, that's what happened. Hiyo ndio ilitendeka. Justification, kuhesabiwa haki, comes to you, ilikuja kwako, after you hear the word of God. Baada ya kulisikia neno la Mungu, you repent of your sins. Ukatubu dhambi zako. You go for water baptism. Ukaendea ubatizo wa maji. And because of your remission of your sins. Na kwa ajili ya kusamehewa dhambi zako. And when you do that by the word of God. Na ukifanya hivyo kwa neno la Mungu. And when your sins are forgiven. Na wakati dhambi zako zimesamehewa. You are justified by faith. Umehesabiwa haki kwa imani. Are you still walking with the Lord? Je, unatembea na Mungu? Hallelujah. Bwana asifiwe. Now are you still following the word of God? Je, ungali unafuata neno la Mungu? Now those who have been Christian in the church, wale ambao wamekuwa Wakristo makanisani, as we are walking this process, kama kadri tunavyotembea katika njia hii, as we are walking this journey, tunapotembea njia hii, a spiritual journey of the new birth, safari, and of the baptism of the Holy Ghost, safari ya kiroho ya kuzaliwa tena na ujazo wa Mtakatifu, which has three steps of, ambaye ina hatua tatu, of the grace of God, ya neema ya Mungu, then you can know where you are, basi unaweza kujua uko hapa, and walk up from the step that you have been stagnated for too long, na uondoke kutoka mahali umekuwa umekwama kwa muda mrefu sana. Yes. Because the prophet is showing us here. Kwa sababu nabii ametuonyesha. This kind of the people that you see in our churches. Watu ambao unaona makanisani mwetu. That they still drink. Wagali wanakunywa pombe. They smoke. Wanafuta sigara. They gamble. Wanacheza kamari. And they can actually commit fornication. Wanaweza kufanya usherati. Adultery. Uzinzi. They lie. Wanadanganya. And they can gamble. Na wanaweza kucheza kamari. Can do any few things of the world. Wanaweza kufanya uchafu wote ulimwengu. The reason why they are doing it. Sababu kwa nini wanafanya hivyo. Is because they have walked with the Lord until justification. Ni kwa sababu wametembea na Mungu mpaka kuhesabiwa haki. Justification, kuhesabiwa haki, does not remove the old sinful nature in your life. Haiondoi ile asili ya dhambi maishani mwako. It is still there. Igali pale. The old sinful nature is still there. Ile asili ya dhambi igali pale. You have not yet received the new birth. Bado haujazaliwa, haujapokea kuzaliwa tena. And now you must learn away from this nonsense. Na itabidi udoke upusi huu that we had in denomination. Ambao tulikuwa naye katika madhehebu. Whereby we were taught there. Mahali tulifundishwa, that when you believe on the Lord Jesus Christ, ya kwamba ulipomwamini Yesu Kristo, you are saved, umeokoka, and you are born again Christian. Na wewe ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Nothing like that. Hakuna kitu kama hicho. You have not yet been born again. Haujazaliwa tena. Hallelujah. Bwana asifiwe. Do you get it, brethren? Je, unaipata? That is why. Na ndio sababu. They claim that they are born again. Wanadai ni wa Kristo, wamezaliwa tena. From the pulpit to the back bench. Na kutoka mibarani mpaka kitisha nyuma. They are adulterers. Ni wazinzi. They are sinners. Ni watadadhani. Just like the rest of the world. Kama tu walimwengu. They are preachers. Wahubiri wao. Are robbers and gangsters. Wezi na wanyang'anyi. Adulterers. Wazinzi. Why? Kwa nini? Because. Kwa sababu. Believing on the Lord Jesus Christ. Kumwamini Bwana Yesu Kristo. Repenting of your sin. Kutubu dhambi zako. And going for water baptism. Na kubatizwa kwa maji. Does not completely deal away with the sinful nature in your soul that you are born with. Haiondoi ile asili ya dhambi uliozaliwa nayo maishani mwako. The prophet said that snake is still there. Nabii anasema ile nyoka agali pale. And there are people in our message churches. Na kuna watu katika makanisa yetu ya ujumbe. Who are still holding that snake in their soul. Ambao wagali wanashikilia yule nyoka ndani ya nafsi zao. That snake.
Huyo nyoka is still there. Agali pale. Leading and guiding them. Akiwaongoza na kuwatawala. And you never expect these people to be born again in that stage. Na hautatarajia watu hawa wazaliwe mara ya pili katika ile hali. Praise everybody be God. Bwana asifiwe. Because kwa sababu their sins will always catch up with them. Dhambi zao zitawafuata. They are always going to wallow in sin. Wataendelea kugagaa katika dhambi. Praise everybody be God. Bwana asifiwe. Are you getting it, brethren? Jamu naipata. Hallelujah. Bwana asifiwe. If that is the stage that you are in, kama uko kiwango kile, wake up and move on. Amka na utembee. Get sanctification in your life. Ansa kutakazwa maishani mwako. By the blood of Jesus Christ. Kwa damu ya Yesu Kristo. Because I want to tell you. Kwa sababu nataka nikwambie. In the blood of Jesus Christ. Katika damu ya Yesu Kristo. There is a power. Kuna nguvu. There is power. Kuna nguvu. To cleanse a sinful man. Ya kutakaza mtu mwenye dhambi. From his sinful nature. Kutoka kwa asili yake ya dhambi. And give him a holy life. Na impe maisha matakatifu. Whereby. Mahali ambapo. He can live by the word now. Anaweza kuishi kwa neno sasa. Bwana asifiwe. This is the brothers that we have in our churches. Hawa ni wadugu tulio nao makanisani yetu. Wadagani. They can steal. Wanaweza kuiba. They even steal from God. Wata wanamuibia Mungu. Who is their maker? Ambaye ni muumbaji wao. Who has given them all these blessings? Ambaye amewapa baraka hizi zote. They steal tithes. Wanaiba fungu la 10. They steal the offering. Wanaiba sadaka. And they don't care. Na hawajali. There is nothing in their heart. Hakuna kitu ndani ya moyo wao. To condemn them. Ya kuwahukumu. Tell them they are doing wrong. Ya kuwaambia wanakosa. No. Hapana. The problem is shame. Nabii anasema. They have envy. Wana wivu. They have hatred. Wanashuki. The selfishness is there. Kujipenda kuko pale. That's right. Bwana asifiwe. They cannot give to God. Hawezi kumpa Mungu. And if they cannot give to God. Na kama hawezi kumpa Mungu. Do you think they can give to a man? Je, unafikia watampatia mwanadamu? If they cannot obey God himself. Kama hawezi kumtii Mungu mwenyewe. Do you think they can take a word of a man? Je, unafikia watashukua neno la mwanadamu? Praise the Lord be God. Bwana asifiwe. And it's because of the new birth. Ni kwa sababu ya kuzaliwa tena. They don't have the new birth. Hawana kuzaliwa, hawajazaliwa mara ya pili. If you don't pay your tithes and your offering. Kama hutoi fungu lako la 10 na sadaka. It's a big sign. Ni ishara tosha. That you are not born again. Yakoba wewe haujazaliwa mara ya pili. Oh, brother, come now, you are dividing the message. Yes. Somebody say amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because kwa sababu that is the reason why you can still you can even lie. Na ndio sababu unaweza hata kudanganya. That is the reason why you can still commit adultery. Na ndio maana unaweza kufanya usharati. You can smoke. Unaweza kufuta sigara. You can do a commit adultery. Unaweza kufanya uzinzi. You can commit fornication. Unaweza kufanya usharati. Are young boys and girls. Vijana na wasichana wadogo. All this fornication in the message churches. Dhambi hizi zote zinafanyika makanisani. It is because they are not born again. Ni kwa sababu hawajazaliwa mara ya pili. Young boys. Hawa vijana wetu. Na wasichana wetu. They are not born again. Hawajazaliwa mara ya pili. And they are fornicating in the churches. Wanatenda dhambi makanisani. And again. Na tena. They have already when they are going for their marriages. Wakati wanafikia katika kuolewa. They have already defiled themselves. Wamejichafua tayari. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. We must tell you these things. Lazima tuwaambie mambo haya. There is no power enough. Hakuna nguvu inatosha. In the grace of justification. Katika neema ya kusahesabiwa to completely take you away from your sinful nature. Ya kukuondolea ile asili ya dhambi. You still wallow back there in sin. Ugali utaingia katika dhambi zako. You are saying, what are you saying, brother Kimani? Je, ndugu Kimani unafanya nini? Let me give you a quote for that. Acha nikupe nuku. Give me 51:9 and give me this paragraph here. 11:92. Or 11:91:5. Are you there? Okay, that's okay. That's okay. That's okay there. We believe that. 11:91. That just up there. Where the prophet is. We believe in justification by faith. Are you listening now? Tunaamini kuhesabiwa haki kwa imani. We are talking of this fellow with the power of justification only. Tunanena kuhusu huyu jamaa ambaye ana nguvu za kuhesabiwa haki pekee. And I want you to look at this fellow.
na ningetaka umwagani. This is a sinful person and will remain to be a sinful person in our churches. Ni mtu mtenda dhambi na ataendelea kuwa mtenda dhambi kanisani. That does not say he does not believe on the Lord Jesus Christ. No. Haisemi ya kwamba hamuamini Yesu Kristo. He is still a believer. Agari muaminio. Hallelujah. Bwana asifiwe. But he can steal and lie. Lakini anaweza kuiba na kudanganya. He can do this few the things of flesh. Anaweza kufanya mambo mashafu ya mwili. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because his birth is not yet complete. Kwa sababu kuzaliwa kwake hakuja kamilika. He is born of the water, yes. Amezaliwa na maji. He needs to go again and be born of the blood. Anafaa kuendelea mbele na azaliwe kwa damu. And again be born of the spirit of God. Na kisha azaliwe kwa roho wa Mungu. If you see him getting the breath of life, ukimpata akipokea pumzi ya uhai, then the birth has taken place. Basi amezaliwa. That is why we were saying. Na ndio maana tulisema. A new birth. Kuzaliwa tena. And the baptism of the Holy Ghost. Na ubatizo wa mtakatifu. For each other. Zinadamu. Even in natural. Hata katika kawaida. Inashukua kuzaliwa. Then a breath of life. Kisha pumzi ya uhai. When you are born again. Ukizaliwa mara ya pili. At the same time. Ni wakati ule ule. You receive a breath of life. Unapokea pumzi ya uhai. Which is the baptism of the Holy Ghost. Ambaye ni ubatizo wa mtakatifu. So you cannot say. Kwa hivyo huwezi kusema. I am born again. Nimezaliwa tena. But you don't have the baptism of the Holy Ghost. Lakini hauna ujazo wa mtakatifu. If you have the Holy Ghost. Kama una roho mtakatifu. You are born again. Umezaliwa mara ya pili. Hallelujah. Bwana asifiwe. We are going to teach you these things. Tutawafundisheni mambo haya. And you are going to see how these things happen. Na utaona jinsi mambo haya yanatendeka. So the problem is saying here. Kwa hivyo nabii anasema. In the COD. Katika kitabu cha utaratibu of, na mwenendo. Of 1958. Mwaka wa 58. 1191. Paragraph 1191:5. And the prophet said, we believe in justification by faith. Tunaamini kuhesabiwa haki kwa imani. Romans 5:1. Warumi 5:1. And we believe. Na tunaamini. That after a person has been justified by faith. Ya kwamba mtu baada ya kuhesabiwa haki kwa imani. He has peace with the Lord Jesus Christ. Ana amani. Now listen to this. Na Bwana Yesu Kristo. After a person has been justified because of his faith. Baada ya mtu kuhesabiwa haki kwa imani yake. He has peace with the Lord Jesus Christ. Ana amani na Bwana Yesu Kristo. But listen to this. Lakini sikiza. Do you believe you are prophet? Je, unaamini nabii wako? But it is possible. Lakini inawezekana. That this same person. Ya kwamba mtu huyu huyu. Could have habits such as drinking. Anaweza kuwa na tabia kama ya kunywa. And smoking. Na kuvuta sigara. And doing the things that he should not do. Na kufanya mambo ambayo hafai kufanya. Few the habits of flesh. Tabia chafu za mwili. Hallelujah. Bwana asifiwe. This is where we have this group of people here. Na hapa ndipo tuna hiki kikundi. We have a group that has walked with the Lord until justification. Tuna kikundi ambacho kimnebetebea na Bwana mpaka kuhesabiwa haki. They are not born again. Hawajazaliwa mara. They should know. Wanafaa kujua. They are not filled with the baptism of the Holy Ghost. Hawajajazwa na ubatizo wa mtakatifu. Even if they are sanctified by the blood of Jesus Christ. Hata kama wamehesabiwa haki na damu ya Yesu Kristo. Na damu ya Yesu Kristo. Wametakaswa na damu ya Yesu Kristo. Wametakaswa na damu ya Yesu Kristo. Sanctified by the blood. Hata kama wametakaswa na damu. And they have come to a stage of living a new life. Na wamefikia kiwango cha kuishi maisha matakatifu. They are not yet born again. Hawajazaliwa mara pili bado. Not yet filled with the baptism of the Holy Ghost. Hawajajazwa na ubatizo wa mtakatifu. You should know these things. Unafaa kujua mambo haya. Where are you my brother? Uko wapi ndugu yangu? Which stage are you? Uko kiwango gani? How far have you walked with the Lord? Umetembea upande umbali gani na Bwana? Pray that they Bwana asifiwe. I use this common sinner. Je, wewe ni mtenda dhambi wa kawaida. That was justified the day he repented and the day he came to the Lord Jesus Christ. Abaye alihesabiwa haki siku alipoamini. And you are still a smoker in our midst. Na ugali unavuta sigara miongoni mwetu. You are a gabbler. Wewe ni cheza kamali. You can lie. Unaweza kudanganya. You can steal. Unaweza kuiba. You can do these few things. Unaweza kufanya mambo haya yote mashafu ya mwili. Shame on you. Ona aibu. You are supposed to dust yourself. Unafaa kujitoa vumbi. And then wake up. Na ukisha uamke. Tell the Lord. Na umwambie Bwana. I'm thankful to thee. Yes. Amen. I'm thankful to thee. Na kushukuru. For justifying me because of my faith. Kwa kunihesabia haki kwa ajili ya imani yangu. But I want to tell you Lord. Lakini nataka nikwambie Bwana. That root of sin is still in my soul. Ya kwamba ule mzizi wa dhambi ugali ndani yangu. I call upon thy holy name. Ninaliita jina lako takatifu. By your own blood. Kwa damu yako mwenyewe. Which has power. Ambayo ina nguvu. To cleanse. Kutakasa. And sanctify. Na kuhoya kutakasa. Come now. Njoo sasa. Sanctify my soul. Takasa.
sasa nafsi yangu. And my heart. Na moyo wangu. Kill that root of sin in my soul. Agamiza ule msisi wa dhambi ndani ya nafsi yangu. Kill that sinful nature. Agamiza ile asili ya dhambi. That make me lie. Ambayo inanifanya nidanganye. Make me steal. Inanifanya niibe. Make me not even to do the things that I'm supposed to do. Ambayo inanifanya nisifanye mambo ambayo ninafaa kufanya. That sinful nature. Ile asili ya dhambi. Make me do masturbation. Abaya masturbation. What do we call it? You know these things are here in the church. Do you know that? Najua mambo haya yako makanisani. They are here. Yako. Gays and lesbians, they are in the message. Wasagaji na mashoga. Mashoga na wasagaji wako makanisani. Wako makanisani sasa wao ujumbe. You don't believe these things? Je, hauamini mambo haya? Myself I've met two. Mimi nimekutana wawili. In this message. Katika ujumbe huu. If you think we are just talking, these people they will never run away from these few things. Watu hao hawezi kuondokea mambo haya mashafu. Till their lives is cleansed by the blood of Jesus Christ. Maisha yao yatakazwe na damu ya Yesu Kristo. Because kwa sababu if you see these people still doing this thing in the church. Ukiona watu hao wakifanya mambo haya kanisani. It tells you that their lives is not just sanctified. Inakueleza maisha yao hayajatakazwa. They have not received the power. Hawajapokea nguvu. The work of grace of sanctification. Ile kazi ya neema ya utakaso. By the blood of Jesus Christ. Kwa damu ya Yesu Kristo. Because the prophet said. Kwa sababu nabii anasema. And then we believe. Kisha tunaamini. That the blood of Jesus Christ. Ya kwamba damu ya Yesu Kristo. Sanctify this person. Inamtakaza mtu huyu. For the service of the Lord. Kwa ajili ya ibada ya huduma ya Bwana. We believe in that is why you see there are no many people in our churches who God can allow them to do him a service. Na ndio maana sio watu wengi makanisani ambao Mungu anaweza kuwaruhusu wamfanyie huduma au wamfanyie kazi. Because they are still filthy. Kwa sababu wagari ni washafu. And God will never let a filthy person do him any service. Na Mungu hata muashiria mtu ambaye ni mshafu amfanyie huduma yoyote. God will never allow any filthy person. Mungu hata kubalia mtu yoyote mshafu. To be a pastor. Awe mshugaji. To be an evangelist. Awe mwinjilisti. To be an prophet. Awe nabii. To be an apostle. Awe hata mtume. To be a teacher of the word of God. Awe mwalimu wa neno la Mungu. God will never allow. Mungu hata kubali. Hallelujah. Bwana sifiwe. Any person. Mtu yeyote. To test the gifts or the spiritual gift of the Spirit of God. Aoje vipawa vya kiroho vya roho wa Mungu. That does not necessarily mean that you don't have them. Si kwamba inamaanisha hauna. You still have those gifts in you. Ugari zao vipawa ndani yako. You see, that's what the prophet say. Nabii anasema. But they will never work. Hazitafanya kazi. Until you are justified. Mpaka uhesabiwe haki. Until you are sanctified. Mpaka utakazwe. And you are born again. Na uzaliwe mara ya pili. Which is the baptism of the Holy Ghost. Ambaye ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. And then the Holy Ghost. Kisha Roho Mtakatifu. Put those gifts in the body. Anaweka zile vipawa ndani ya mwili. And start them and put them into operation. Na anaziweka katika kazi. That is why you see. Na ndio maana unaona. There is no gift in our churches. Hakuna vipawa makanisani. Hallelujah. Bwana asifiwe. No apostles. Hakuna utume. No prophets. Hakuna manabii. No teachers. Hakuna walimu. Few are evangelists. Wachache tu ni waigilisi. Few are pastors. Wachache tu ni wachungaji. Even them that are calling them pastors. Hata wanaojiita wachungaji. If they are not born again. Kama hawajazaliwa mara ya pili. Filled with the baptism of the Holy Ghost. Wajazwe na ubatizo wa mtakatifu. And put in the body of being a pastor. Na wawekwe ndani yule mwili wakiwa wachungaji. By the gift giver. Maya kwa yule ambaye apeanaye vipawa. Which is not Jesus Christ. Ambaye ni Bwana Yesu Kristo. They are not yet the qualified to be our preachers. Hawajafaulu kuwa wahubiri wetu. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Are you getting it properly? Je, mnaipata? So the problem is say. Kwa hivyo nabii anasema. After this person that is filthy. Baada ya huyu mtu ambaye ni mchafu. And can smoke and can drink. Anaweza kunywa pombe na kuvuta sigara. And do the filthy things of flesh. Na anaweza kufanya mashafu ya mwili. The problem is say then we believe that the blood of Jesus Christ. Na nabii anasema kisha tunaamini damu ya Yesu Kristo. Sanctify this person. Inamtakaza mtu huyu. For the service of the Lord. Kwa ajili ya huduma ya Bwana. We believe sanctification according to Hebrews 13:12. Tunaamini utakazo kulingana na Waibrania 13:12. And where Jesus also. Mahali Yesu pia. That he might sanctify the people. Ili akaweza kuwatakaza watu. With his own blood. Kwa damu yake mwenyewe. Suffered without the gate. Aliumia
nje ya melango. And we believe na tunaamini that sanctification ya kwamba kuhesabiwa haki is taught in the New Testament. Kutakazwa kumefubiriwa katika Agano Jipya. And it means na inamaanisha it is meant for the believers. Ilikuwa ya muamini through the New Testament age. Kupitia kizazi cha Agano Jipya which we are now living. Ambao tunaishi sasa. And we also believe na pia tunaamini after a person has been sanctified. Now listen to this. And we also believe kisha tunaamini after the person has been sanctified baada ya mtu kutakaswa and clean habits na tabia chafu has gone from him from the person zimemuondokea. He is a believer on the Lord Jesus. Sasa ni muaminio wa Yesu Kristo. Can you see the time you are called a believer of the Lord Jesus? Sasa unaona ni wakati gani unaitwa muaminio wa Yesu Kristo? When you are smoking in our churches wakati kuvuta sigara na kunywa pombe, you are committing adultery na kufanya usharati, and you are committing fornication na kufanya uzinzi. You are a liar. Wewe ni muongo. You can steal. Unaweza kuiba. You are not yet a believer. Wewe haujafanyika muaminio. Because the problem is saying kwa sababu nabii anasema, but when you are sanctified, lakini wakati umetakaswa by the blood of Jesus Christ na damu ya Yesu Kristo, and all the habits of the flesh are gone out of your life na tabia zote za mwili zimeondoka maishani mwako. The problem is saying nabii anasema, then you are a believer. Sasa wewe ni muamini. I believe on the Lord Jesus Christ. Wewe sasa ni muamini wa Bwana Yesu Kristo. And his habits are gone. Na tabia zake zimemuondokea. And we believe. Na tunaamini. That then Yakobo wakati ule he is a candidate of the baptism of the Holy Ghost. Sasa yeye anaweza kuzaliwa na Roho Mtakatifu. Do you see now, brother? Je, unaona sasa? You people who are looking for the new birth. Enyi mnatafuta kuzaliwa tena. And the baptism of the Holy Ghost. Na ubatizo wa Mtakatifu. And you are still smoking. Na ugali unafanya sigara. You are still drinking. Ungali unakunywa pombe. You are still doing these things of flesh. Ugali unafanya mambo ya mwili. You are very far away. Uko mbali sana. You need to continue. Unahitaji utembee. Pressing on. Uende upende uendelee kung'ang'ana. Walking with the Lord. Kutembea na Bwana. Tell the Lord. Mwambie Bwana. Have mercy upon me. Unirehemu Bwana. I know. Ninajua that you have justified me by faith. Ya kwamba umenihesabia haki kwa imani. Now Lord. Na sasa Bwana. Come again Lord. Njoo tena. Sanctify me Lord. Nitakaze Bwana. Sanctify me. Nitakaze. By the power of the blood of Jesus Christ. Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe. And remove all sins. Na uondoe dhambi zote. Kill that sinful nature. Mpaka ile asili ya dhambi. In my soul. Ndani ya nafsi yangu. Hallelujah. Bwana asifiwe. When that happens. Wakati ya when that happens, wakati yale yatatendeka, the prophet is saying, nabii anasema, you become unafanyika a candidate mumwania of the new birth, wa kuzaliwa tena, and the baptism of the Holy Ghost, na ubatizo wa Mtakatifu. Hallelujah. Bwana asifiwe. When you are justified, sasa umehesabiwa haki, and you are sanctified, na umetakazwa, we can now expect a new birth. Tunaweza tarajia kuzaliwa tena anytime, wakati wowote. Hallelujah. Bwana asifiwe. In the time of sanctification, wakati wa kuhesabiwa mtakazwa, then you can see the glory. Basi unaweza kuona kusikia kuungua. Then you can see bad pain. Unaweza kuona utungu wa uzazi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because kwa sababu when that sinful nature, wakati ile asili ya dhambi, is killed in your life, imeuawa ndani ya maisha yako. Remember that soul is empty. Unajua kunakumbuka ile nafsi iko wazi. You know the snake has gone away. Unajua ile nyoka ametoweka. That has been living in the dwelling place of God. Abaye amekuwa akiishi makao ya Mungu. Then this person is now empty. He feel emptiness in his soul. Sasa huyu mtu hana chochote nafsini mwake. Then you start seeing this person. Unaanza kuona huyu mtu. Telling the Lord. Akimwambia Bwana, Lord, I feel now I can walk according to your word. Sasa Bwana, na hizi sasa naweza kutembea kulingana na neno lako. I can walk according to your statutes now. Naweza kutembea kulingana na maagizo yako. I can obey your commandments of the word. Naweza kutii amri za neno lako. But even so Lord. Lakini hata hivyo Bwana. Come. Joe. Come and start dwelling in me. Joe, uanze kuishi ndani yangu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because the Bible teaches. Kwa sababu Biblia inafundisha. If this person, kama huyu mtu, that has already been sanctified, ambaye tayari ametakaswa, is not filled with the Holy Ghost, hajajazwa na Roho Mtakatifu, the snake, the demon, the devil that left in this place, yule nyoka, yule shetani
ambaye aliondoka. We will see that when we come next time. Tutaona hiyo tukae in dry places. Anaenda kutembea mahali kafu. Looking for a place where he can enter and dwell. Akitafuta mahali anaweza ishi. And when he's still looking there and has not yet find a place. Na akitembea kule na asipate mahali. He still casts his eye anaelekeza macho yake to the place where he was sanctified, mahali ambapo aliondolewa. And then if he can get an opportunity to come back, na kipata fursa ya kurudi pale. If you stay a long time after sanctification, ukikaa muda mrefu baada ya kutakaswa, and you have not yet received the baptism of the Holy Ghost, na hujapokea ubatizo wa mtakatifu, that devil can come back. Yule shetani anaweza kurudi with seven other devils, akiona mapepo wengine saba. And you know the Bible says, na unajua Biblia inasema, the last estate of this person, Yakoba hali ya mwisho, hali ya baadaye ya huyu mtu, will be seven times worse. Itakuwa baya mara saba. Hallelujah. Bwana asifiwe. That the way he was in the first. Kuliko vile alikuwa pale mwanzo. Bwana asifiwe. So we must take care. Kwa hivyo lazima tujiangalie. And I can tell you. Na naweza kueleza. Every person, mtu yeyote, that is in this church, ambaye ako kanisani, who have received this message, ambaye amepokea ujumbe huu, and you confess your sin, na nakiri dhambi zake, and you went for water baptism, na kaenda kubatizwa. So come on. That day, siku ile, you are justified by your faith. Ulihesabiwa haki kwa imani yako. Hallelujah. Bwana asifiwe. You are already born of the water. Tayari umezaliwa kwa maji. Now you need to be born of the blood of Jesus Christ. Sasa unafaa kuzaliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sanctification. Ukuweza kutakaswa. You need to be sanctified. Unafaa kutakaswa. Hallelujah. Bwana asifiwe. And then after sanctification, na baada ya kutakaswa, where you are able, mahali unaweza, to live a holy life, kuishi maisha matakatifu, and walk according to the statutes of God, na utembee kulingana na maagizo ya Mungu, and by the commandment of law, na kwa amri za Bwana, then you can tell Lord, unaweza kumwambia Bwana, my heart is now open, sasa moyo wangu uko wazi, because he is just there, kwa sababu angali pale, he is knocking at the door of your heart, anabisha mlangoni wa roho yako. But when the snake is there, lakini wakati nyoka yuko pale ndani, the door is not open, mlango haujafunguka. But when the snake goes out, lakini wakati nyoka ameondoka, that is the time he comes, wakati huo ndio anakuja. In the book of Revelation, katika kitabu cha Ufunuo, the Bible says, Biblia inasema, he is standing in the doors of your heart, anasimama kwenye mlango wa moyo wako. Hallelujah. Bwana asifiwe. He can stand there, anaweza kusimama pale, and start knocking at the door of your heart, aanze kubisha mlango wa moyo wako. When he knows, akijua, that the first person was there, ambaye mtu wa kwanza aliyekuwa pale ndani, the snake, yule nyoka, your first husband, bwana wako wa kwanza, that sinful nature, ile asili ya dhambi, is already dead, tayari imekufa, and he is not there, na hayuko pale. You will see, utaona, when you are sanctified, wakati umetakaswa, Jesus Christ, Yesu Kristo, start visiting you, anaanza kukutembelea, Jesus Christ, Yesu Kristo, start coming closer to you, anaweza kukukaribia, Jesus Christ, Yesu Kristo, you will feel him in your life, utamuhisi ndani ya maisha yako. I feel him in my heart, I feel him all over me. That is the time you start hearing him knocking in your door. Sasa wakati huo ndio unasikia akibisha mlango wa moyo wako. Why? Ni kwa nini? Because he want to enter there. Kwa sababu anataka aingie. He knows there is nobody there. Anajua hakuna mtu pale ndani. Yes. Amen. Oh, hallelujah. Listen to what the prophet say. Sikiza kina nabii anasema. It is just as many times as I have taught it. Ni mara nyingi kama vile nimefundisha. Like picking up a grass, kama kushukua grasi, out of the chicken yard, kutoka kwa sisi la kuku. Justification is picking it up, kuhesabiwa haki ni kuishukua, ready to use it, tayari kuitumia. I now started to understand. Je, umeanza kuelewa? Brother, nobody be God. Bwana asifiwe. With a purpose in heart, kwa kusudi moyoni. And that is what God does to a sinner. Na hivyo divyo Mungu anamfanyia mwenye dhambi. He is still filthy. Agali mshafu. Hallelujah. Can you get it? Je, unaweza kuipata? Justification, kuhesabiwa haki, is God going for a sinner. Ni Mungu akimwelekea mtenda dhambi. He know this person is still a sinner. Anajua mtu huyu ni mtenda dhambi. Yes, he has repented. Ndio ametubu dhambi zake. Yes, he has believed on the Lord Jesus Christ. Ameamini Bwana Yesu Kristo. Yes, he has gone for the water baptism. Amebatizwa kwa maji. But he know. Lakini anajua. He is still sina. Agali mtenda dhambi. That's what the prophet says. Nabii amesema hivyo. It's just like going to the chicken yard. Ni kama kwenda katika nyumba ya kuku. And take a grass there. Na kuchukua grass pale. That is already polluted by the chickens.
ambaye imeharibiwa imemetia uchafu imetoa uchafu you have the purpose in your heart lakini unakusudi moyoni mwako is to take that grass ni kushukua ile grass from the chicken yard kutoka kwa zizi la kuku and it is still filthy na igari chafu just with a purpose in your heart ukiwa na kusudi moyoni mwako to go for it in the chicken yard kuiendea pale kwenye nyumba ya kuku and pick it up na kuishukua with a purpose to cleanse and use it ukiwa na kusudi la kuiosha na kuitumia perhaps drink out of it water or milk pekine kunywa nayo maji ya mashaya ama maziwa before you do that kabla ya kufanya hivyo you cannot use it hauwezi kuitumia directly from the chicken yard hauwezi kuitumia moja kwa moja kutoka pale that is not what you do haufanyi hivyo the problem is saying nabii anasema that is what God does to a sinner hivyo ndivyo Mungu anamfanyia mtendadhambi he picks the sinner kwanza anamchukua mtendadhambi he is still filthy anajua gari mchafu that is justification hiyo ni kuhesabiwa haki he is still filthy agari mchafu and then kisha he is cleansed anatakazwa by the blood kwa damu of Jesus Christ ya Yesu Kristo and that word na neno hilo sanctify kutakaza is a compound word ni jina ina maana kubwa which means ambayo inasema cleansed kuosha set aside for service na kuweka kando kwa huduma even in your houses hata katika nyumba yako when you are washing your utensils wakati unaosha vyombo vyako you wash them unaziosha hallelujah with your soap unaosha na sabuni you scrub them unazikwarusa and then you rinse them with clean water na unaziosha tena na maji safi and then you put there kisha unaiweka pale ready to use them tayari zitumike hallelujah bwana asifiwe that's what God does to us hivyo ndivyo Mungu anamfanyia mtendadhambi the prophet say nabii anasema then in the Old Testament katika agano la kale the altar ile mibala sanctified the vessel ilitakaza zile fiombo and was set aside for service na zikawekwa kando kwa huduma the prophet is going to give you the whole process until you are born again you are filled with the baptism of the Holy Ghost you go into serving the Lord nabii atakupa ule utaratibu wote ambao unafuatia kuzaliwa mara pili na ujazo wa Roho Mtakatifu kisha uingie katika huduma the whole process ilo huo utaratibu wote from believing the Lord Jesus Christ kutoka kwa kumwamini Yesu Kristo to the gift in the body of Jesus Christ mpaka kwa vipawa ndani ya mwili wa Kristo serving in the body of Jesus Christ kutumika kwa mwili wa Yesu Kristo and you know the devil na unajua shetani has deceived the church amedanganya kanisa to keep the church away from this process kuzuia kanisa isipite njia hiyo because the devil knows kwa sababu shetani anajua when you are justified ukishahesabiwa haki and you are sanctified na umetakaswa by the blood of Jesus Christ Yesu Kristo. And the Lord fill you with his spirit. Na Mungu anakujaza na roho wake. The next thing the Lord will do. Jambo la ambalo tena atafanya. Is to baptize you into the body of Jesus Christ. Ni kukubatiza kuingia katika mwili wa Yesu Kristo. Which is the body of gifts. Ambaye ni mwili wa vipawa. And from there on. Na kuendelea mbele. The devil knows God is going to use you. Mwenye shetani anajua Mungu atakutumia. To fight his kingdom. Ili apigane na ufalme wake. So at the same church by the world. Kwa hivyo kanisa lilodanganywa na ulimwengu. Why the devil has brought all this deception? Kwa nini shetani akaleta uogo huu wote? To keep the church away from this process of a new birth. Kuzuia kanisa lisipite hii njia ya kuzaliwa tena. And the baptism of the Holy Ghost. Na ubatizo wa Mtakatifu. And to be baptized in the body of gifts. Na kubatizwa katika mwili wa vipawa. So that you do not disturb his kingdom. Ni ya kwamba usisubue ufalme wake. Because he knows. Kwa sababu anajua. Once you are born again. Mara tu kizaliwa mara pili. With the baptism of the Holy Ghost. Umejazwa na Roho Mtakatifu. And you are born and you are baptized into the body of gifts. Na umebatizwa katika mwili wa vipawa. You become a soldier in the army of the Lord. Unafanyika askari katika jeshi la Bwana. To fight the kingdom of the enemy. Ili upigane na ufalme wa adui. All the time. Wakati wote. You have not yet been born again. Haujazaliwa mara ya pili. Filled with the baptism of the Holy Ghost. Ukajazwa na ubatizo na Roho Mtakatifu. The devil knows. Shetani anajua. You are still in his kingdom. Ugali katika ufalme wake. He can use you anytime. Anaweza kukutumia wakati wowote. If he wants somebody to call names, he can use you. Akitaka mtu aitane majina, ni wewe atatumia. You, that is why you see in our churches. Na ndio maana unaona makanisani mwetu. There are people who are calling names to each other. Ndio unaona watu wanatusiana. Even in our homes. Hata katika majumba yetu. In our houses. Hata katika familia zetu. Husband and wife. Wake kwa waume. And children. Na watoto. Are calling names to each other. Wanaitana majina. Why? Ni kwa nini? Because they are not born again. Kwa sababu hajazaliwa mara pili. They are not filled with the baptism of the Holy Ghost. Hawajazaliwa na Roho Mtakatifu. Ndio utasikia mtu akisema mume wangu alinituzi, bwana yangu alinituzi, mtoto wangu alinituzi, mchungaji alinituzi.
mzee wa kanisa alinituzi. Watu hawa wajatakazwa, hajazaliwa mara ya pili, hawajajazwa Roho Mtakatifu, hawako katika mwili wa Yesu Kristo. Because the prophet is saying here, we believe that the Holy Spirit tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu is putting the same vessel in service. Anaweka kile shobo katika huduma. A vessel that was smoking. Kile shobo abasho kilikuwa kikikuta sigara. A vessel that was drinking. Shobo abasho kilikuwa kikinywa pombe. A vessel that was doing things of the flesh. Shobo abasho kilifanya mambo ya mwili. Now has been cleansed. Sasa kimetakaswa. Set aside for the services of the Lord. Kimewekwa kando kwa ajili ya huduma za Bwana. And now filled with the Spirit of God. Na sasa kimejazwa na Roho wa Mungu. Born again. Kimezaliwa tena. Filled with the baptism of the Holy Spirit. Kimetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Because kwa sababu if you are born again, kama umezaliwa mara ya pili, you are filled with the baptism of the Holy Ghost, na umejazwa na ubatizo wa Mtakatifu, God must give you something. Lazima Mungu akupe in his kingdom kazi ya kufanya. God must give you something. Lazima Mungu akupe jambo la kufanya in his kingdom. Katika ufalme wake. These people that claim they are born again and filled with the Holy Ghost. Wale wanadai wamezaliwa mara pili na wamejazwa na Roho Mtakatifu. And now they say that they are born again and filled with the Holy Ghost. Na wanadai ya kwamba wamejazwa na Roho Mtakatifu. We must see you. Lazima tukuone. Doing God a service. Ukimfanyia Mungu huduma. That's right. You cannot say you have God. Hawezi kusema una Mungu. And that God is idle in your soul. Na huyo Mungu hafanyi chochote nafsini mwako. Because the prophet is saying here. Kwa sababu nabii anasema. The Holy Spirit is putting the same vessel in the service. Yakobo Roho Mtakatifu anaweka kile shobo katika huduma. That the Holy Spirit. Yakobo Roho Mtakatifu. Is not another step of grace. Sio hatua nyingine ya neema. But more of the same grace. Lakini ni neema ile ile. That fills the believer. Na bali na mjamo muaminio. To the extent where signs wonders such as apostolic gift. Kwa kiwango ya kwamba ishara miujiza na vipawa za kimitume that are spoken in 1 Corinthians 12 ambazo zimeneno katika kitabu cha Wakorintho 12 manifest themselves through this believer. Zikijidhihirisha kupitia huyu mwaminio. Hallelujah. Bwana asifiwe. There are people who come to my office. Kuna watu wanakuja ofisini mwangu and start asking me questions. Na wanaanza kuniuliza maswali. Pastor, mchungaji, how can I know? Nawezaje kujua? What God intended me to do. Kile Mungu alitaka nifanye. In serving him. Kwa kumhudumia. And I tell them. Na ninawaambia. Go and get the baptism of the Holy Ghost. Enda ukabatizwe na Roho Mtakatifu. When you get the Holy Ghost. Ukipata Roho Mtakatifu. The prophet says. Nabii anasema. The Holy Ghost. Roho Mtakatifu. Put the vessel into the service. Anaweka kile shobo katika huduma. Put the vessel. Anaweka kile shobo into gifts of 1 Corinthians 12. Katika zile huduma za Wakorintho wa kwanza 12. Hallelujah. Bwana asifiwe. Even into the apostolic gifts. Hata zile vipawa za kimitume. Where a believer. Mahali muaminio. Now he has this gift in him. Ana hizi vipawa ndani yake. And they manifest themselves through this believer. Na zinajidhihirisha zenyewe kwa kupitia muaminio huyu. When the Holy Spirit. Hali Roho Mtakatifu comes in. Anaingia to take up the gift. Ashukue zile vipawa. I believe nami that the scripture teaches yako maandiko yanafundisha that the gifts ask and calling are without repentance. Yakoba vipawa na miito ni bila majuto. And that when we are born in this world na kutegetwa wakati tulizaliwa katika ulimwengu we are sent here by one purpose. Tulitumwa hapa kwa kusudi moja. And that is of God. Are you listening? Na ni kusudi la Mungu. And that before we are even become adults na kabla hatujakuwa watu wazima when we are yet children wakati tulugali watoto the gift that we have zile vipawa tuko nazo of God is in us then za Mungu zilikuwa ndani yetu hata wakati ule. And then only the filling of the Holy Spirit na nikujazwa tu kwa Roho Mtakatifu put this gift into operation unaweka hizi vipawa katika huduma. But we have them in the beginning lakini tulikuwa nazo tangu mwanzo such as teachers kama walimu and apostles na mwitume and prophets na manabii and tongues na dini the nine spiritual gifts zile karama saba za rohoni according to 1 Corinthians 12 kulingana na Wakorintho wa kwanza 12. And we believe that those gifts na tunaamini ya kwamba zile vipawa are in operation today zinafanya kazi siku ya leo and they should be in every local church na zinafaa kuwa katika kila kanisa la kinyumbani. Can you see what the prophet is saying? Je, waweza kuona kile nabii anasema? When you are justified,
ukishahesabiwa haki na umetakazwa, and the Holy Spirit fills you, na Roho Mtakatifu anakujaza, the Holy Spirit, yule Roho Mtakatifu, the same Holy Spirit, yule Roho Mtakatifu, he puts you in the gift, anakuweka ndani ya vipawa, he makes some others to be apostles, wengine wanafanywa mitume, others to be prophets, wengine ni manabii, others to be teachers, wengine ni walimu, others to be pastors, wengine ni washugaji, others to be evangelists, wengine ni wainjilisti, others wengine with gifts of wisdom, wengine wako na uje na gifts of knowledge, za hekima, gifts of knowledge, vipawa vya ujuzi, gifts of faith, vipawa vya imani, gifts of signs, wonders and miracles, vipawa vya ishara, miujiza na maajabu, and gifts of healing, na vipawa vya uponyaji, gifts of discernment, na vipawa vya upambanuzi, speaking in tongues, kunena kwa lugha, and prophecy, na unabii, and interpretation, na utafsiri. These gifts, hizi vipawa, are in these people, ziko ndani ya watu hao. When I am looking at you, wakati ninawatazama, and when I am looking at this brother, na wakati naangalia hawa ndugu, without does not matter how the devil has perverted the life of this brethren, haijalishi jinsi Mungu shetani amepotosha maisha ya hawa ndugu, does not matter, haijalishi the kind of life these people live, yale maisha hao watu wanaishi, but I know one thing, lakini najua jambo moja, if these people, ndani ya watu hao, can be sanctified by the blood of Jesus Christ, wakitakaswa na damu ya Yesu Kristo, and be filled by the same God, na wajazwa na yule Mungu, which is the baptism of the Holy Ghost, ambaye ni ubatizo wa Mtakatifu, they are going to be some apostles, watakuwa wengine ni watu mitume, others are going to be prophets, wengine watakuwa ni manabii, others are going to be the nine spiritual gifts, wengine watakuwa ni zile kama saa 9, when the Holy Ghost comes in the life of the people, mahali Roho Mtakatifu akija maishani mwa watu, all these gifts, vipawa hizi zote, are going to be in operation, zitafanya kazi in our churches, ndani ya makanisa yetu. Hallelujah, Bwana asifiwe. It is the Holy Ghost, ni Roho Mtakatifu, that is going to put this gift into operation, ambaye ataweka hizi vipawa kufanya kazi. Hallelujah. Bwana asifiwe. So when I see these brothers, kwa hivyo nikiona wadugu hao, praise the name of living God, Bwana asifiwe, so as a preacher, hata kama mhubiri, I know how the devil has perverted the life of some other people, ninajua jinsi shetani ameharibu maisha ya watu wengine. When I look at these sisters, nikiona wadada hawa, and some of them, na wengine wao, I know how they are living a filthy life, ninajua vile wanaishi maisha machafu, but I am told by the word of God, lakini nimeambiwa na neno la Mungu, if they can be sanctified, kama wanaweza kutakaswa, and be filled with the Holy Ghost, just on Roho Mtakatifu. These same brothers, wadugu hawa, some of them, wengine wao, are apostles, wengine ni mitume, others, wengine are prophets, ni manabii, others, wengine are teachers, ni walimu, others, wengine are pastors, ni washugaji, who are supposed to be helping me here, ambao wanafaa kuwa wakinisaidia hapa, others, wengine are evangelists, ni wainjilisti, that go out there, ambao wanaenda kule nje, and preach to brother Sean, na wana and preach to brother Sean, na wanamhubiria ndugu Sean, and preach to our sister Agnes, na wanamhubiria dada Agnes, and tell them come to the church, na wanamwambia njoo kanisani, come to the kingdom of God, njoo katika ufalme wa Mungu. Hallelujah, Bwana asifiwe. I cannot do all these things alone, siwezi kufanya hizi kazi zote peke yangu. I need the body of Jesus Christ, ninahitaji mwili wa Yesu Kristo, to be born, uzaliwe. Our sisters, wadada wengine, have gifts of speaking in tongues, wana vipawa za kunena kwa dini, others can prophesy, wengine wanaweza kutabiri, but they cannot do that, lakini hawawezi kufanya hivyo, until they are sanctified of their lives, mpaka watakaswa maisha yao, filled with the Holy Ghost, wajazwa na Roho Mtakatifu. Hallelujah, Bwana asifiwe. My brother, my sister, ndugu na dada, it is the devil, ni shetani, which has been holding the church hostage, ambaye amekuwa ameshikilia kanisa mateka, not to realize, lisifahamu, the great investment that the Lord has laid in your life, kile Mungu amewekeza maishani mwako. I tell you, nakwambia, listen to me, nisikize, I tell you, nakwambia, in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, if this church, kama hili kanisa, can be sanctified, linaweza kutakaswa, because I know, kwa sababu ninajua, you are all believers, nyinyi nyote ni waamini, that day you believe, siku ulipoamini, you are just fine, ulihesabiwa haki, because of your faith, kwa ajili ya imani yako. But I tell you, lakini nakwambia, if this church, kama hili kanisa, can be sanctified, linaweza kutakaswa, be filled with the Holy Ghost, lijazwe na Roho Mtakatifu, today, siku ya leo, next Sunday, Jumapili ijayo, no sinner will enter there, hakuna mtenda dhambi ataweza kuingia ndani ya mlango, no sinner will enter there, hakuna mtenda wa dhambi wa
asili anaweza kuingia pale. Hakuna mnafiki anaweza kuingia na yule mrango. Bwana asifiwe. Because the prophet said, kwa sababu nabii anasema, when this gift, wakati hizi vipawa zikiwa kanisani, document 1 paragraph 54, when this church, wakati hizi vipawa are operating in the church, zinafanya kazi kanisani, not even when the brother or any sister will steal any time or hakuna any offering. Dugu wala dada anaweza kuibia Mungu sadaka wala fungu la kumi. Now you can continue to steal. Unaweza kuendelea kuiba. Because you have been stealing. Kwa sababu umekuwa ukiiba. Nobody is accusing you. Hakuna mtu anakushtumu. But I want to tell you. Lakini nataka nikwambie. That moment. Lakini wakati ule. That church. Kila kanisa. This church. Lili kanisa. These brothers. How are you? Are sanctified of their life. Wametakazwa maishani mwao. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. When we are sanctified of their life. Wakati wametakazwa maishani mwao. And God put those gifts into operation. Na Mungu aweke zile vipawa zikifanya kazi. And mostly the gift of discernment. Na sana sana kipawa cha upambanuzi wa roho. That business that you have been doing. Ile biashara umekuwa ukifanya. Hiding tithe and offering. Ukifisha fungu la 10 na sadaka. And misusing it. Na kuitumia vibaya. Because when you take it somewhere else not in the church, you are misusing it. Kwa sababu ukiipeleka mahali pengine baada ya kupeleka kanisani unaitumia vibaya. And when you do that, na unapofanya hivyo, you are just keeping yourself a debt with the Lord. Unajiwekea siku na Bwana. Because God, kwa sababu Mungu, in his good time, wakati wake, he will visit you. Atakutembelea. Hallelujah. Bwana asifiwe. And you will pay. Na utalipia. Not even the tenth. Hata sio ile 10 that you have been stealing. Ambao umekuwa ukiiba. Many will pay with their own life even. Wengi watalipa hata na maisha yao. Ananiya and Sapphira. Anania na Sapphira. They never paid with the tenth they intended to pay. Hawakulipa hata ile 10 walitaka kulipa. But they died. Lakini ni kufa alikufa. How many know that's what the prophet say? Wangapi wanajua hivi? Oh, I wish. Right. We have this spirit of discernment. Tuna hii huyu roho wa upambanuzi. That when you enter that door. Yakobo ukiingia na mlango ule. Your mathematics is already on the table. Hesabu zako ziko mezani. This is much you want. Sasa ulipata hii. Not the preacher. Sio mhubiri. That is why we cannot convert our preaching. Na ndio maana hatuwezi kubadilisha mahubiri yetu. And be preachers of asking for tithes and offering. Na tuwe wahubiri wa kuitisha fungu la 10 na sadaka. Hapana. We know. Tunajua. The Holy Ghost. Roho Mtakatifu. Will ask. Atauliza. Hallelujah. Bwana asifiwe. Not the preacher. Sio mhubiri. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Paul told the Sapphira. Paulo alimwambia Anania. You are not lying a man. Haumdanganyi mwanadamu. Do you think you because you keep it from a man? Unafikiria ukiweka unaweka unaifisha kwa mwanadamu. Get it correctly. Isome hivyo. You are not deceiving a man. Haumdanganyi mwanadamu. But you are deceiving the Lord. Lakini unamdanganya Bwana. Who gave it that thing that you are hiding from him? Ambaye alikupa kile unafisha. Peter told them. Petro akawaambia. When you saw the land it was yours. Ulipouza ile shamba ilikuwa where the money you got from selling it was yours. Ile pesa ulipata ilikuwa ni yako. But when you decided to give to the Lord. Lakini wakati uliamua kumpatia Bwana. Why do you come now with a deceiving spirit before? Kwa nini uje sasa na ile moyo wa kudanganya? And I want to tell you. Nataka nikwambie. The prophet is saying. Nabii anasema. We just need this gift to be in operation in our churches. Tunafaa kuwa na zizi vipawa zikifanya kazi kanisani. Everybody who comes here with deceive. Kila yeyote anaingia hapa na dhambi. The prophet said the Holy Spirit will rise up. Nabii anasema Roho Mtakatifu atainuka. Call that sinner. Amuite huyo mtadadhambi. And ashamed that sinner before the presence of all the members. Na amwaibishe huyo mtadadhambi mbele ya washirika wote. Hallelujah. Bwana asifiwe. Right now we know you don't do these things. Na sasa hivi tunajua hamfanyi mambo haya. But we cannot call you without the Holy Ghost. Lakini hatuwezi kuwaita bila Roho Mtakatifu. We must be led of the Holy Ghost. Lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. When that will come. Wakati hiyo ikifika. It is not even the pastor who will do it. Sio kasi ya mchungaji. Somebody will rise from the midst. Mtu fulani atainuka miongoni mwenu. And say this brother is a hypocrite. Na asema huyu ndugu ni mnafiki. This brother is a sinner. Huyu ndugu ni mtadadhambi. This one has committed adultery. Amefanya uchalaji. This one is a liar. Huyu ni mdanganyifu. God make up the right with this with God. Enda urainishe maisha yako na Mungu. Because kwa sababu there is one who sababu ni kwa nini? The Holy Ghost. Roho Mtakatifu. Why God?
ama kwa nini Mungu want to sanctify the church anataka kutakasa kanisa he want to use the church anataka kutumia kanisa he want to use these people anataka kutumia watu hawa but the devil lakini shetani is holding them anawashikilia with their sinful nature na asili yao dhambi they love the world wanapenda ulimwengu more than they love God zaidi ya vile wanampenda Mungu they cannot run away hawezi kuondokea because their life is not sanctified kwa sababu maisha yao hayajatakaswa but once they are sanctified lakini mara tu akitakaswa and they are put in the body of Christ na wameingizwa katika mwili wa vipao and some are in the fivefold ministry na wengine wako katika zile huduma tano are given the nice spiritual gifts wengine wamepewa zile karama tisa I want to tell you nataka nikwambie that is the time huo ndio wakati we will have the cleansing of the church tutakuwa na kutakaswa kwa kanisa na kukamilishwa kwa kanisa let the father up top tayari kwa unyakuzi the prophet said nabii anasema in that message katika ujumbe huo praise the name of the God wanasikiwa Hallelujah. Amen. Oh, that one I was not with it. I don't know where it has come, but it's tying well with my message. Amen. Praise the name of God. You know that that's what the prophet said. Amen. The prophet said if you think you have any revelation, Nabii anasema kama unafikiria unafunua wote, it must tie with the rest of the world. Lazima iligane na neno lote. Praise the name of God. It must tie with the rest of the word. Lazima iligane na neno lote. So the prophet say here. Nabii anasema. Read with me my brother as I finish. This is my last quote to show you if God is going to get this gift together, then we are going to have a church ready, a church that is ready for the rapture. The prophet First Corinthians according to Aquansa 12:12 there is nine spiritual gifts in the church zile karama tisa za roho kanisani that are in every local body they are supposed to be in every local body they are supposed to be kila mwili wa nyumbani but they cannot be here lakini haziwezi kuwa kwa nini because you are not cleansed by the blood haujatakaswa na damu the Holy Ghost is not in you roho mtakatifu yuko ndani yako the Holy Ghost has not baptized you in the body roho mtakatifu hajakubatiza katika mwili so the problem is saying here nabii anasema there is nine spiritual gifts in the church kuna zile vipawa tisa that are in every local body na ziko katika kila mwili wa nyumbani should be in every local body ama zinafaa kuwa katika kila mwili wa nyumbani gifts of healing vipawa za uponyaji gifts of wisdom vipawa za ujuzi gifts of knowledge vipawa za hekima all these other gifts in the church hizo zote ni vipawa kanisani nine different spiritual gifts in every local body vipawa tisa tofauti vipawa za kiroho katika kila mwili wa nyumbani then God has gifts na pia Mungu ana vipawa that he phenomenon for each age abaye alijua kibere za kila kizazi and has placed them in the church na ameziweka ndani ya kanisa we found out there are five of those gifts na tunajua kuna zile tano are you now seeing God or the prophet tied together the nine spiritual gift with the five for the ministry na unaona Mungu ama nabii akiunganisha Are you seeing now? Akiunganisha pamoja zile huduma tano. The prophet is tying the gifts of 1 Corinthians 12. Nabii anafunganisha zile vipawa za Wakorintho wa kwanza 12. Nine spiritual gifts. Zile karama tisa za roho. With the gift of Ephesians 4:11. Na vipawa za Waefeso 4:11. Working together in the local fellowship. Zikifanya kazi pamoja kwa kila ushirika. After the Holy Ghost has come in your life, you people. Baada ya Roho Mtakatifu akija maishani mwenu. And has baptized you into the body of Jesus Christ. Na amekubatiza katika mwili wa Kristo. Which is the body of the gifts. Abaye ni mwili wa vipawa. For the prophet said it is the Holy Ghost that put this gift into operation. Kwa sababu nabii anasema ni Roho Mtakatifu anafanya hizi vipawa ziingie katika kazi. So the prophet said now we find out there is five of those gifts. Kwa hivyo tunaona kuna zile vipawa tano. The first of them is missionary or apostle. The word apostle means the one sent. The word missionary means one sent. Missionary is sent and the apostle is sent. God sent missionary, God sent his apostle. First is apostle. Ya kwanza ni mtume. And prophet na nabii teachers mwalimu evangelist and pastor na mshugaji those five God given gift in the church hizo vipawa basi zimepeanwa na Mungu kanisani so each of you people kana kila mmoja wenu who has a godly pastor baye ana mshugaji wa kiungu baye ni mcha Mungu has a gift in your church ana kipawa kanisani if you
you have a pastor, kama una mchungaji, a godly man with a gift of a pastor, mtu mcha Mungu ambaye ni mchungaji, you have a gift in your church. Basi una kipawa kanisani mwenu. You does not need to run in churches looking for this gift. No. Haufai kutembea kila kanisa kutafuta hizo kipawa. That is not the word way. Hiyo sio jia neno. The prophet said they are supposed to be in your local fellowship. Nabii anasema zinafaa kuwa katika ushirika wako wa nyumbani. And when they are not there, na wakati haziko pale, you never was sent to go hunting them in churches. Hauabiwi wewe ukazitafuta makanisani. So that they can do you a service of the Lord. Ili zikaweza kukuhudumia. Hapana. The thing you are taught to do, unaambiwa kufanya. Pray that the Holy Ghost come in your church. Omba Roho Mtakatifu ashuke kanisani mwenu. And fill the members of your church. Na ajaze washirika wa kanisa. And those gifts are going to rise up. Na hizo vipawa zitainuka. Because the Holy Ghost, kwa sababu Roho Mtakatifu, when he comes in the life of believers, akija katika maisha ya mwamini, he will put those gifts into operation. Ataweka hizo vipawa zikafanye kazi. Hallelujah. Bwana asifiwe. That is why we have seen people running from church to another. Na ndio maana tumeona watu wakitembea makanisani, wakitembelea washugaji. But they are told, lakini wanaambiwa, if you have one that is a godly man, kama mna mmoja bali mshamungu, it's a gift in your church. Ni kipawa kanisani. People does not believe their own gift. Watu hawaamini vipawa vyao. They don't have faith in their own gift. Hawana imani na vipawa vyao. They does not respect their own gift. Hawaheshimu vipawa vyao. They go hunting for gifts. Wanaenda wakiidu wida vipawa. Contrary to the word of God. Kinyume na neno la Mungu. God given gifts in the church. Vipawa ambazo zimepewa na Mungu kanisani. Those five, hizo tano, God given gifts in the church, ambazo zimepeana na Mungu kanisani. So each of you people who has a godly pastor has a gift from God in your church. A shepherd, mwalimu, mchungaji. Pastor means a shepherd. Mchungaji ni mchungaji. To watch over the flock, ili awe mwangalizi wa zile kundi, kuwafundisha neno. Your pastor is the one who teach you the word. Mchungaji wako ndio anakufundisha neno. And when you go roaming into the churches the message, na ukienda kurambelenda makanisani, and you go visiting to people with different pastors, na kutembelea watu ambao wako na washugaji tofauti, what are they teaching you? Wanakufundisha nini? God has given you your own teacher. Mungu amekupa mwalimu wako mwenyewe. That does not keep you from visiting other churches. Haikuzuii utembelee makanisa mengine. We don't have such a teaching on the doctrine. Hatuna fundisho kama haya. To cage our believers in our church. Ya kuwafungia waaminio makanisani mwetu. That we cannot visit other churches. Ya kwamba hawezi kutembelea makanisa mengine. That we cannot have fellowship with other brethren. Ya kwamba hatuwezi kuwa na ushirika na ndugu wengine. Hapana. But the prophet said, lakini nabii anasema, have your home church. Have your home. Uwe na kanisa lako la nyumbani. Where you can call your local fellowship. Mahali unaweza kuita ushirika wa nyumbani. Where you are a member. Mahali wewe ni mshirika. Where you take your presence. Mahali unapeleka uwepo wako. You are tithes. Fungu lako la kumi. And you offer. Na sadaka yako. Amen. Yet you even lie in that. Na hata unadanganya kwa hiyo. You make yourself a member of Jericho Fellowship. Unajifanya mshirika wa kanisa la Jericho. You bring your presence here. Unaleta uwepo wako hapa. But you keep your tithes and your offering. Lakini unafugia fungu lako la 10 na sadaka. But the prophet teaches. Lakini nabii anafundisha. To be a full member. Kuwa mshirika wa kweli. Bring your presence here. Leta uwepo wako. Support your church. Saidia kanisa lako. With your tithes and your offering. Na fungu lako la 10 na sadaka. You don't withhold. Usishikilie. Praise the name of God. So the prophet said, kwa hivyo nabii anasema, then those other nine different. Now he has finished talking about the nine spiritual gift, the fivefold ministry. Now he is connecting again. He is saying, then those other nine different spiritual gifts should be operating in the church to keep the church clean. Na sasa hizo zingine vipawa tisa za roho kanisani zinafaa kufanya kazi kanisani, kufanya kanisa liwe safi. Now lobas should listen to this. Wesi wanafaa kusikia hii. You lobas. Anyways, you should listen to this. Unafaa kusikia hii. When you see this happening, ukiona haya kitendeka. Watch out. Agalia. Watch out. Jiangalie. Because the prophet is saying, kwa sababu nabii anasema, the nine spiritual gift, zile vipawa tisa za roho, the knowledge, the wisdom, the faith, the discernment, the healing, the signs, wonders and miracles, the tongues, interpretation and prophecy, they are work
is to clean the church. Kati kazi zake ni kutakasa kanisa. This gift, hizi vipawa, they are the gift that call Anania and Sapphira. Ni zipawa bazo zilimuita Anania na Sapphira. Like the Anania and Sapphira. Kama vile Anania na Sapphira. And so forth. Na mambo kama haya. The spirit of God rises up. Roho Mtakatifu anainuka. And call somebody. Anamuita mtu. And out tell them they are living wrong. Na anawaambia wanaishi makosa. And rebuke that sin openly. Na inakemea ile dhambi wazi wazi. And that is what the Holy Spirit is in the church for. Na ndio maana Roho Mtakatifu yuko kanisani kwa kazi hiyo. To keep the church clean, kuweka kanisa likiwa safi, and ready for the coming of the Lord. Kwa kuja kwa Bwana. We believe that. Tunaamini hiyo. Now there are those other gifts. Na sasa kuna hizo vipawa zingine. Come into the church. Zikija kanisa. Now after the pastor. Baada ya mshugaji. There is evangelist. Kuna mwinjilisti. Yeah. Oh, I don't know where we have taken that. Wewe uko nayo hiyo? Mine sijui mahali imeenda. Oh. Okay. I know ni sheto. Hataki hii. Unajua sasa ni kumtoa nguo. Ile kasi amekuwa akifanyia waaminio ndio hii sasa na hajafurahia. Now there are those gifts that come into the church. Now after the pastor there is evangelist. Kuna mwinjilisti. He comes there. Anaingilia pale. And the teacher. Now we have seen the nine are to cleanse the church, make the church clean, ready for the coming of the Lord. Zile tisa ni za kutakasa na kusafisha kanisa. That's the work of the nine spiritual gifts. Hizo ndio kazi ya zile vipawa tisa. Now the prophet is what is now trying to tell us the work of the fivefold ministry. Na sasa nabii anajaribu kutueleza kazi ya zile huduma tano. The work of an apostle. The work of a prophet. Kasi ya nabii. The work of a pastor. Kasi ya mshugaji. The work of a teacher. Kasi ya mwalimu. Kasi ya mwinjilisti. Nabii anasema. When the pastor come in, the teachers come in. Mwalimu anaingia. Nabii anaingia. Apostle come in. Nabii mtume anaingia. All this together. Hizi zote pamoja. Working with the gift. Zikifanya kazi na zile vipawa. Keep the church clean, perfected, and clean for the ready of the coming of the Lord. Sikiweka kanisa likiwa kamilifu na safi kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Ephesians chapter 4. Efeso mlango wa 4. Verse 11. Aya 11. Biblia inasema that he gave some to be apostles. Yakoba alipeana wengine wa mitume. Prophets. Manabii. Teachers. Walimu. Evangelists. Wainjilisti. And pastors. Na washugaji. To do the work of the ministry. Kufanya kazi ya huduma. Let us finish with the scriptures. Oh, hallelujah. Now you can rise up. Mwanza kuinisema. Bwana asifiwe. Now you see. Sasa unaona. How this gift will come into operation. Jinsi hizi vipawa zitafanya kazi. It is when we come back to the word of God. Ni wakati tunarudi katika neno la Mungu. And we surrender ourselves to the word. Na tunajisalimisha kwa neno. Praise the name of God. Bwana asifiwe. So the prophet has told you. Kwa vivyo nabii amekwambia. That the work of the nine spiritual gifts in our churches. Yakoba kazi ya zile vipawa tisa salaoni kanisani. To Christ the church. Ni kutakaza kanisa. And make it ready for the coming of the Lord. Na kuifanya tayari kwa kuja kwa Bwana. But the work of the fivefold ministry. Lakini kazi ya huduma tano. Is to perfect the church for the coming of the Lord. Kukamilisha kanisa kwa kuja kwa Bwana. So this all this gift. Ili kwamba hizi vipawa zote. In one spirit working together in the church. Katika roho moja akifanya kazi kanisani. Keep the church clean. Zinaweka kanisa likiwa safi. And perfect. Na kamilifu. For the coming of the Lord. Kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Verse 11. He gave some to be apostles and prophets and teachers and evangelists. And some pastors and some teachers. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa washugaji na walimu. For the perfecting of the saints. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. For the work of the ministry. Hata kazi ya huduma itendeke. For edifying of the body of Christ. Hata mwili wa Kristo ujengwe. Till we come to the unity of faith. Hata nasi sote tutakapofikia umoja wa imani. And to the knowledge of the Son of God. Na kufahamu sana mwana wa Mungu. And to the perfect of and to a perfect man. Hata kuwa mtu mkamilifu. And to the stature and to the measure of stature of fullness of Christ. Hata kufika kwenye cheo cha kipimo cha utimilifu wa Kristo. Then we henceforth be no more children. Ili tusiwe tena watoto washanga. To and fro. Tukitupwa huku na kule. And carried by every wind of doctrine. Na kushukuliwa na kila upepo wa elimu. By the sly of men. Kwa hila ya watu. Uncunning and craftiness. Kwa ujaja
whereby they lay in wait to deceive, tukizifuata njia za udanganyifu, but keep speaking the truth in love, lakini tukiisha tuishukue kweli katika upendo, may we grow up into him in all things, na kukua hata tufanyike yeye katika yote, which is the head, yeye aliye kichwa, even Christ, Christo, from whom the whole body fitly joined together and compacted, by which every joint supplied according to the effectual working of the measure of every part, making the increase of the body into the edifying of itself in love. Katika yeye mwili wote ukifunganishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja. Amen. Are you finished? Hukusa mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. That's right. So when the church is sanctified, kwa hivyo wakati kanisa limetakaswa, after it is justified, baada ya kuhesabiwa haki, and then it is born again, kisha limezaliwa, umezaliwa tena na kujazwa na Roho Mtakatifu, we are going to see all these gifts, tutaona vipawa hizi zote in operation, zikifanya kazi in our local fellowship, katika ushirika wetu wa nyumbani. That is the importance of the new birth and the baptism of the Holy Ghost, umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili na ujazwa na Roho Mtakatifu. So everybody here, kwa hivyo kila mmoja hapa, that is supposed to be born again, ambaye anafaa kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu, na kubatizwa katika mwili wa Mungu, you are supposed to be doing God's service. Unafaa kuwa unafanyia Mungu kazi sasa. But look at how the devil has deceived you. Lakini tazama jinsi shetani amekudanganya. Look at your work. Tazama kazi zako. You are doing a service to the kingdom of hell. Unafanyia kazi ufano wa shetani. Where you are supposed to be doing a service to the kingdom of God. Where you are a heir. Na unafaa kuwa unafanyia kazi ufano wa Mungu ambapo wewe ni mlinzi. What a shame on us, ni aibu gani juu yetu. We are captives of the devil. Sisi ni mateka wa shetani. We are slaves of the devil. Sisi ni watumwa wa shetani. We are agents of the devil. Sisi ni wafanyikazi wa kwa shetani. We are supposed to be ambassadors of heaven. Ambao tunafaa kuwa ni watumwa wa kibinguni. Praise the Lord God. Bwana asifiwe. We are supposed to be representatives of heaven. Tunafaa kuwa tunawashikilisha mbinguni. We are supposed to be doing God a living service. Tunafaa kuwa tunafanyia Mungu huduma. And deceive the church. Kanisa lao daganywa na ulimwengu. But the devil has kept you away from doing God's service. Lakini shetani amekuzuia usifanyie Mungu huduma. And now you are telling God. Na sasa unamwambia Mungu. I've seen my mistakes, Lord. Nimeona makosa yangu Bwana. And now Lord Jesus Christ, I'm ready to rectify. Na sasa Bwana niko tayari kurekebisha. The devil has kept me in delusion for too long. Shetani ameniweka kwa muda mrefu. But now Lord. Lakini sasa Bwana. Have mercy upon me. Unirehemu. Forgive me, Lord. Nisamehe Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Is that the feeling of your heart? Je, hiyo ni roho bila moyo wako? Is that what you are telling the Lord? Hiyo ndio unamwambia Bwana. Lord, have mercy upon me. Bwana unirehemu. I'm ready now. Niko tayari sasa. To be sanctified by the blood. Kutakaswa kwa damu. And to be born again. Na kuzaliwa tena. And be filled with the Holy Ghost. Na kujazwa na Roho Mtakatifu. And be baptized in the body of gift. Na kubatizwa katika ule mwili wa vipawa. And be doing God a service in my life. Kumfanyia Bwana huduma katika ushirika wako wa kinyumbani. Je, ndio unahisi moyoni mwako na unamwambia Bwana, I've wasted your precious time here on earth. Nimepoteza muda wako wa maana hapa duniani. With the things of the world. Na mambo ya ulimwengu. Serving the kingdom of the enemy. Nikitumika ufalme wa adui. But Lord, I come. Lakini Bwana nakuja. Like that son. Ya kwamba yule mwana. Like that son. Kama vile yule mwana. Who came back to his father. Ambaye alimrudia baba yake. And he told his father. Na akamwambia baba yake. Father. Baba. I know that I am wrong. Ninajua nilikosa. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Forgive me. Unisamehe. And make me a servant in your na house. Na unifanye tu mtumishi nyumbani mwako. Is that what you are telling the Lord? Je, hii ndio mnamwambia Bwana? Can you confess your sin? Unaweza kuugua madhambi zako. Can you tell the Lord I'm sorry? Unaweza kumwambia Bwana na Can you tell Lord forgive me? Umwambie Bwana na unisamehe. Now I come to you with all sincerity of my heart. Ninakuja na uaminifu wote moyoni mwangu. Na ninakwambia Bwana, have mercy upon me. Uwe na huruma kwangu. As we come to the end of our service. Tunapofikia mwisho wa ibada yetu. Can you talk to the Lord? Mogereshe Bwana. As I talk to the Lord also.
Baba wangu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Hata mimi Bwana mimi sitakuwa mwaminifu. Ninaukana dhambi na makosa yangu Bwana. Ninakuomba hata mimi ukaweza kunisaidia. Hata mimi mchungaji nataka kuwa mwaminifu kabisa. Hata mimi nataka kujitoa kabisa katika kukuhudumia Bwana na kukufanyia kazi Bwana wetu wa mbinguni. Naomba Bwana wa mbinguni unitakasa maisha yako, unitakasa mwili wako, unitakasa viungo vya mwili wako, unitakasa hisia za mwili wako, unitakasa roho yako, unitakasa hisia za roho yako, unitakasa moyo wangu, takasa nafsi yangu Bwana. Hata Bwana wetu wa mbinguni, naomba Bwana sasa ukanitakasa maisha yangu na utu wangu wote, ukautakanisha na dhambi Bwana, ukanijaza roho wako mtakatifu. Na baada ya kunijaza Bwana, ukaniweza kunibatiza katika mwili wa karama za Yesu Kristo, katika mwili wa karama, katika mwili wa mipawa. Baba wa mbinguni, Mungu wetu wa mbinguni, na kuomba katika jina la Yesu Kristo, ukawasaidia watakatifu hawa, roho wako mtakatifu Bwana, na nguvu za damu ya Yesu Kristo, zikawatakaza wapendwa hawa, zikawatakaza wapendwa hawa, zikawatakaza wadumu hawa. Bwana wajaze roho wako mtakatifu, na simama katika pendo, nikiomba roho mtakatifu na damu za Yesu Kristo, nguvu za damu zikawatakaza wapendwa hawa, watakaza maisha yao machafu, ondoa hila na njama za yule mwovu shetani katika maisha ya watakatifu. Baba wa mbinguni, tunaliitia jina lako, tunakuabudu, tunaomba Bwana, na nguvu za utakazo zikawa katika damu, ukaje sasa na ukatakaza wapendwa hawa, ukatakaza kila mtu, ukatakaza kila mtu, ukatakaza kutoka watu ni barani kwenda kitu cha Roma. Baba wa mbinguni, ukawatakaze. Baba wa mbinguni, ukawaoshe na damu ya Yesu Kristo, na ukawashe moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yao. O Bwana wa mbinguni, lijalie jambo hilo, ndio tunaomba. O katika jina la Yesu Kristo, thank you Jesus. Aleluya. Ndugu dada, unaona hujakuwa mwaminifu katika maisha yako, na unamwapia Bwana unisamehe na unisaidie kusonga mbele. Naona ya kwamba nilihesabiwa haki kwa ajili ya imani yangu, lakini Bwana sijawahi kutakaswa na damu ya Yesu Kristo, ili uchafu katika maisha yangu kaniondokee, na Roho Mungu akajae ndani yangu na akawaze kunitumia kulingana na kusudi la mapenzi yake, yaliyomfanya anikusudie, aniite, anichague, aniandike jina langu katika kitabu cha mwanakondoo, anijue kimbele, kwa sababu maandiko Paulo amesema wale aliwajua kimbele, hao ndio Bwana amewaita, wale amewaita, amewakusudia, wale amewakusudia, amewahesabia haki, wale amehesabia haki, sasa amewatukuza katika mwili wa Yesu Kristo. Unamwambia Bwana unisaidie. Inua mkono wako juu. I want to pray with you, my brother, my sister, if you are sincere and you are fair, and the Lord will have mercy upon me. And we have mercy upon you. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, angalia kila mkono ambao umeinuliwa kwa wandugu hawa na wadada hawa. Hata mimi Bwana mkono wangu uko juu, Bwana wa mbinguni, nikiungana kwa imani ya wapendwa hawa na kukuomba Bwana wetu wa mbinguni, hatujakuwa waaminifu, hatujakuwa Bwana wetu ambao watiifu kwa neno lako, hatujakuwa watu ambao wamemaanisha kwa kutii na kwa imani katika mwito uliotuita kuwa kanisa la kweli, kuwa waaminio wa kweli, kuwa waabudio wa kweli, kuwa Wakristo wa kweli, kuwa bibi harusi wa kweli ambao utampeleka katika unyakuzi. Na sasa Bwana, tumekuasi na tumepoteza muda wako bure hapa duniani kwa mambo ya ulimwengu ambayo hayana faida, lakini Bwana wetu wa mbinguni, twakuita katika jina la Yesu Kristo, ukaweza kutuma damu yenye nguvu za utakaso na moto wa Roho Mtakatifu, ukatakase na ukachome kila dhambi, ukachome kila kutoamini, ukachome kila kutoa kuasi, ukachome kila Bwana uovu, ukachome kila shaka, na ukaweza kujaa
ndani ya maisha ya watu hawa na ukawabatize katika mwili wa Yesu Kristo, mwili wa vipawa. Wengine wafanye mitume, wengine wafanye manabii, waidilisi na walimu na wachungaji, wengine karabatiza na Roho Mtakatifu, ili ukatakaza mwili wote na ukaweza kukamilisha mwili wote katika vitongoji vyote vya dunia, ili tukaweza kwenda katika unyakuzi. Nijalie jambo hilo Bwana. Pamoja na hiyo nikiomba Bwana ukaweza kuwapa ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili, ukawajaze Roho wako Mtakatifu na ukawape baraka za kimwili na za kiroho. Nijalie jambo hilo, kwa sababu wewe ni Mungu yule jana, leo, hata milele na milele. Tunaomba na kuamini, tupe haja za kimwili, tupe haja za kiroho. Endelea kuandamana nasi, endelea kututembelea, endelea kutusaidia, endelea kuisha imani yetu. Bwana, nijalie jambo hilo katika maisha yetu. Tutenganishe na ugonjwa unaoendelea kurudi katika nchi. Zidi kuhifadhi bibi harusi wa Yesu Kristo katika vitongoji vyote vya dunia. Uhifadhi mwili wote wa Kristo katika vitongoji vyote vya dunia, mpaka Bwana utakapojua mapenzi yako kuhusu magonjwa haya, na Bwana utakapojua, tunapojua yote yatenda kazi kwa wema, na tunajua hakuna kitu ambacho ni kibaya kimetendeka. Nijalie jambo hilo Bwana katika maisha yetu, tujisalimisha kwako mpaka tutakapoonana tena miguuni mwako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ave chance. Ave chance. Pigie Bwana makofi.